Thank you. Asante. Let me pray as we are still standing. Hebu niombe tukiwa tungali tumesimama. I want to thank everybody. Before I pray, thank you, Michael. Thank you, Bishop Michael. You know, we are doing it very well now. Let me pray now. Hebu niombe sasa. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kuu la Yesu. Your authority is established in heaven. Mamlaka yako yameimarishwa mbinguni. And established here on the earth. Na yameimarishwa humu ulimwenguni. Glory and honor belongs to you. Utukufu na heshima ni zako. You who is the God of Abraham. Wewe uliye Mungu wa Abrahamu. The God of Isaac. Mungu wa Isaka. Tremendous God of Jacob. Mungu wa ajabu wa Yakobo. The God of our Lord Jesus. Ii ajabu. Tonight. Siku hii. Hallelujah. Hallelujah. What a blessing to come to Nairobi. Ni baraka kupia sigani kuja Nairobi. I see my daughter Juma. What's the name? Give me the other name. Lydia Juma. Lilian Juma, the Lord bless you very much. Lilian Juma, Bwana akubarikie sana. Hallelujah. Hallelujah. I may not be able to greet all of you individually like that. Huenda sitaweza kuwasalimia nyie wote kibinafsi namna hiyo. But I bless you in the mighty name of Jesus. Walakini nawabariki katika jina kuu la Yesu. And I want to say, na ningependa kusema, that indeed it's a great honor that the Lord can bring me here. Ya kwamba kwa kweli ni heshima kubwa kwamba Bwana anaweza kunileta hapa. At this very important time. Kwa wakati huu ambao ni nyeti mno. In the history of the church. Katika historia ya kanisa. The history of the earth. Historia ya ulimwengu. There is a little baby I see, I think it's a boy. Kuna mtoto mdogo namuona na kisia ni mvulana. And someone is shouting. Na mtu anapasa sauti. But this baby had never walked before. Kwamba huyu mtoto hakuwahi kutembea hapo nyumaye. Hallelujah. Hallelujah. And so this is Donholm altar. Na hivyo basi haya ni madhabahu ya Donholm. Hallelujah. Hallelujah. I want to Bishop Gitau get a seat and sit there is seat for you. Askofu Gitau kuna kiti kwa sababu yako. I did not expect that the Lord would do this today. Sikutarajia kwamba Bwana angetenda haya hivi leo. And so I'm very surprised. Na hivyo basi nimeshangazwa mno. As much as you are. Ili mradi kama vile nyinyi pia mmeshangazwa. Only until yesterday did I know that I was coming here. Ni hadi tu jana nilijua kwamba ninakuja hapa. But thank you for everyone that worked behind the scenes. Lakini asanteni kwa nyote mliofanya kazi. And in front. Na mliofanya kazi nyuma ya haya na pia mbele. To make this possible. Kuweza kufanya haya kuwezekana. Thank you so much. I see a lot of people seated all the way to the extension. Ninaona watu wameketi kote kote hadi kwenye ufuriko huko. We are on our way like you heard to the French Guiana. Tuko katika njia yetu tukielekea kama vile mliposikia kwenda French Guiana. But I'm going to share a very important message here. Lakini ninakwenda kushiriki ujumbe muhimu kabisa hapa. And you know there are many people who have traveled from many places to be here today. Na najua kuna watu wengi waliosafiri kutoka maeneo tofauti tofauti kuwa hapa hivi leo. And I may not reach you in person, but I see Professor Ambula is here. Na huenda sitawafikia kibinafsi, lakini namuona Professor Ambula yuko hapa. Are those empty seats? Je, hivyo ni viti ambavyo viko tupu? Yes, so all of you move to the end. Basi nyie nyote mkasonge hadi mwisho. That people may come and sit here. Kwamba watu waje. Can somebody walk on the carpet and come and sit on these seats? There are 1, 2, 3, 4 seats that are empty here. Kuna 5. There are 4 of them. Actually, there are 5. There are 5 seats. Kuna viti vitano ambavyo viko tupu. If you are not sitting on a seat, please release it. Kama haujaketi katika kiti, tafadhali ukiachilie. Thank you so much. Asante kabisa. Hallelujah. Hallelujah. And so, na hivyo basi, many have traveled from many places. Wengi wamesafiri kutoka maeneo mengi. In a very short time to be here. Kwa muda mfupi ili waweko hapa. And that has also become the writing of the stripes of this revival. Na basi hayo yamefanyika ndio maandishi ya alama za uvuvio huu. Hallelujah. Hallelujah.
Because like I said, the Bible did not tell us how it was going to show up. Kwa sababu kama vile nalivyosema, Biblia haikutuandikia kutuonyesha jinsi ambavyo itajitokeza. The glory would be greater, we knew. Utukufu ungelikuwa mkubwa, tulijua. But we didn't know that it would involve this massive discovery that we are in, expedition. Lakini hatukujua kwamba itakuwa kubwa ama uzinduzi mkubwa ambao tunagundua sasa. Now today, sasa leo, I want to talk about, ninataka kunena kuhusu, like it was during the time of Noah, kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, so will it be in these days, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku hizi, at the coming of the Messiah, wakati wa kukuja kwa Masihi. I know it is the official opening of this altar. Ninajua ni uzinduzi wa urasmi wa madhabahu haya. And consecration of this altar. Na kuwekwa wakfu wa madhabahu haya. But first, lakini kwanza, I want to handle this. Ninataka nishughulikie haya. Like it was, kama vile ilivyokuwa, during the time of Noah, wakati wa Nuhu, so shall it be. Can you come, my daughter? Come. The ushers will give you the seat. Mashemanzi watakupatia kiti. Yes, come, my sons. You have come from very far. Njoo mwanangu, umetoka mbali kabisa. The ushers, please give them seats. Mashemanzi, tafadhali wapeni viti. Yes, ushers, mameni, tafadhali. Mashemanzi, msimame tafadhali. So if there are any guests from far away, you bring them in. Basi kama kuna wageni wanaotoka mbali, mnawaleta ndani. Like it was during the time of Noah, kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, so shall it be, hivyo ndivyo itakavyokuwa, at the coming of the Son of Man, katika kukuja kwa mwana wa Adamu. So if you were looking for the heading of the message, the headline, ipo basi kama ulikuwa unatazama kichwa cha ujumbe, with the power, the power of font, ikiwa na ile wino ambayo ni nzito. You know, when you read your newspaper, you normally see the headline is bold, so the power of font. Unajua mnaposoma majarida yenu ya magazeti, mnaona kwamba ile habari za kipaumbele zimewekwa katika wino nzito. Remind me, I want to remember, my daughter, where I've seen you from. Nikumbushe nilipokuwa na wapi. Can you shout it? From where? Did I hear? Can somebody shout back at her? Kitengela altar. Oh yes, we met in the airport. Thank you. I remember you very well. Thank the Lord bless. I was just wondering. Hallelujah. Hallelujah. So if you are looking for the headline to put on a bigger font, ipo basi kama ulikuwa unatafuta kichwa ili uweke katika wino nzito. Are you an usher? You're part of security, right? Oh, thank you so much. Otherwise, the new people that are coming, there are people like Mercy, whatever, that can stand up here and to provide seats. Mercy, you heard me, you have jumped out. Thank you very much, you're welcome. Can you ushers do that work so I don't interrupt the message? You identify places that you can move people and bring the dignitaries and other people to sit down who have come from far. Hallelujah. Hallelujah. Ushers, thank you. Now, sasa, if you are looking for the headline, kama ulikuwa unatafuta kichwa, the title, kichwa, it becomes lessons from the days of Noah. Inafanyika kuwa masomo kutokana na siku za Nuhu. Lessons from the days of Noah. Masomo kutokana na siku za Nuhu. Karibu sana tafadhali, fungua hiyo nini? Ama nikuje nifungue hiyo. Karibu sana. Karibu. Can ushers work? Is there any bishop in the house that will help me do this thing? So I can continue the message. Can you move people around their seats in front here? Thank you very much. Thank you indeed. Thank you. And the ones that should get up, they know. They will just get up and give seats. Thank you. Everybody focus on me now. Kila mtu mnilenge sasa. Lessons from the days of Noah. Masomo tunayojifunza kutokana na siku za Nuhu. That is the headline for today. Basi hicho ndicho kichwa cha leo. Now,
Sasa, I'm going to discuss a little conversation between the Lord and the church. Ninaenda kuwasiliana ama kuzungumza kuhusu mawasiliano ya Bwana kwa kanisa. And the visitation of this hour. Na mtembeleo wa saa hii. After which now, ambayo baadaye sasa, now I'll be able to bring to you sasa, the days of dawn. Sasa nitaweza kuwaleteeni siku za nuru. And what we can learn from there. Na kile ambacho tutaweza tukajifunza tokea pale. As a church. Kama kanisa. Now listen to me here. Sasa mnisikize hapa. Again, the Lord came to speak with me about the coming of the Messiah. Tena Bwana akakuja kunena pamoja nami kuhusiana na kukuja kwa Masihi. And when the Lord came to speak with me about the coming of the Messiah. Na wakati Bwana alipokuja kuzungumza nami kuhusiana na kukuja kwa Masihi, I found myself there. Nikajipata mwenyewe pale. At a place. Katika mahali. And at that place the Lord lifted me up. Na katika mahala pale Bwana akaninua juu. He lifted me up. Akaninua juu. And I could see the earth. Na ningeweza kuona dunia. And when I was looking at the earth. Na nilipokuwa nikitazama dunia. Then I saw. Kisha nikaona. That there was a phenomenon. Kwamba kulikuwepo na tukio. That was taking place on the earth. Ambalo lilikuwa linaitendekea dunia. And the manner of showing. Na jinsi ilivyodhihirika. That the Lord did. Jinsi ambapo Bwana alitenda. When I looked at the earth, nilipo itazama dunia, I am lifted above, nimeinuliwa juu, I saw as though, nikaona kana kwamba, a massive earthquake, mtetemeko wa ardhi mkubwa kabisa, had hit the earth, ulikuwa umeigonga dunia. Why do I say so? Ni kwa nini nasema hivyo? Because I saw the surface of the earth shaking. Kwa sababu niliona ardhi ikitingika. And rocks jumping up. Na miamba ikiruka juu. And dust swirling around. Na mavumbi yakibingiria. Then I thought, wow, this must be a huge tremor. Kisha nikawazia, wow, hii huenda ni tetemeko kubwa. A huge terremoto. Ni tetemeko kubwa. A huge earthquake. Ni tetemeko la ardhi kubwa. Only a little while later. Ni kwa muda mchache tu baadaye. Did I realize. Nikagundua. That this actually was not an earthquake. Ya kwamba hii haswa haikuwa mtetemeko wa ardhi. Because I saw now. Kwa sababu naliona sasa. People in their glorious bodies. Watu katika miili zao za utukufu. Rise out of the surface of the earth. Wakitoka katika mavumbi ya dunia. And the Bible says. Na Biblia ina sema, in a flash, katika kufumba na kufumbua jicho, in a flash, kwa kitambo kidogo, in a flash, kwa kitambo kidogo, in the twinkling of an eye, katika kufumba na kufumbua jicho, then you can imagine, basi unaweza ukawazia, how slow the Lord had to slow it down for me, jinsi ambavyo Bwana alimpeleka pole pole kwa sababu yangu, that I may be able to see it, kwamba nikaweze kuiona. And when I saw, na nilipoona, I saw people in their glorious bodies. Nikawaona watu katika miili yao ya utukufu. I saw them. Nikawaona in their glorious bodies. Katika miili yao ya utukufu. I saw them rise above the earth. Nikawaona wakiinuka juu katika dunia. Rise from the dust of the earth. Wakitoka katika mavumbi ya dunia. And when they were rising from the dust. Na walipokuwa wakiinuka kutoka mavumbi ya dunia. Glory was mixed with the dust. Ule utukufu ulikuwa umechanganyikana na vumbi. And as that continued. Na hayo yalipokuwa yakiendelea. Then as they went up. Basi walipopaa kwenda juu. Then I saw them go into the pure glory of the Lord. Basi nikawaona wakiingia katika utukufu msafi wa Bwana. And I saw where the Lord was standing in his glory. Nami nikaona pale ambapo Bwana alikuwa amesimama katika utukufu wake. And so they combined with the glory of the Lord. Na hivyo basi wakaungamanishwa na utukufu wa Bwana. And the cloud came. Na wingu likakuja. And covered them inside. Na likawafunika mle ndani. That is when I knew. Hapo ndipo nalipojua. But this was no earthquake. Kwamba hii haikuwa mtetemeko wa ardhi. But it was the gathering of the saints. Lakini ilikuwa kukusanya kwa wateule. So that is where I want to begin our conversation tonight. Basi hapo ndipo ningependa kuanzia mjadala wetu wa leo hii. And we all know, as has been said, na tu sote tunajua na imekwisha semwa,
that event kwamba tukio hilo takes place at the midnight hour. Linatendeka katika saa sita za usiku. So there is so much that clothes that event. Basi kuna mengi yanayozunguka na kufunika tukio hilo. Yanayovalisha tukio hilo. Yanayovalisha tukio hilo. There is so much that clothes that visitation. Kuna mengi ambayo yanavalisha mtembeo huo. Because we know, for example, that visitation. Kwa sababu tunajua kwa mfano kwamba huo mtembeleo takes place at the midnight hour. Unatendeka saa sita za usiku. And we know also the rules that govern the midnight hour. Na sisi tunajua zile sheria zinazoambatana na saa sita ya usiku. The proclamation of the power of the blood. Yale matangazo ya nguvu ya damu. So there is so much in there that I may be able to touch here and there. Basi kuna mengi mle ndani ambayo huenda nitaguzia hapa na pale pia. However, hata hivyo, like I have always said, kama vile ambapo nimesema kila wakati, that whenever the Lord speaks, kwamba wakati wowote ambapo Bwana unena, the Bible is always the central reference. Biblia ndipo mahali pa kurejelea. And I know that I have spoken eloquently about this event. Na ninajua kwamba nimenena kwa ufasaha kuhusiana na tukio hili globally, kote kote ulimwenguni. And I know that sometimes you envisage, you imagine how it will be. Na wakati mwingine najua kwamba nyinyi huwazia vile ambavyo itakuwa. Also know, lakini pia mnajua, that this is one of those visitations, kwamba hii ni moja wapo ya mitembeleo hiyo, that not all may be able to see when it will come. Kwamba si wote watakaweza kuona itakapokuja. Because the Bible says it is concealed. Kwa sababu Biblia inasema kwamba imefunikwa. That only certain people will be aware. Kwamba ni watu tu fulani wataweza kujua. The consequence you will see. Yale matokeo mtayaona. I want to believe that you that are here will partake of it. Nataka kuamini kwamba ninyi ambao mko hapa mtaishiriki. I don't want to talk to you as if you will remain. Sitaki kuzungumza nanyi kana kwamba mtabaki. But I'm saying even those that will not partake of it and remain. Lakini nazungumza kwamba kwa wale ambao hawataishiriki na kubaki, they will be able to experience the consequences of this event. Wataweza kupitia zile athari za tukio hili. And so, even as I describe it here, na hata hivyo ninapoelezea hapa, it will take place. Itatendeka. Though I would have loved that you see it also before it happens, that you may long and desire to be part of it. Ingawaje natamani kwamba muone mukapate kuiona kabla itendeke, ili kwamba mukawe sehemu yake. And so, as that event took place, na hivyo basi wakati hilo tukio lilipotendeka, then the voice of the Lord spoke. Kisha sauti ya Bwana ikanena. What did the voice say? Sauti ilisema yapi? The voice said, sauti ilisema, he said, and the majority of them, na wengi wao, have remained in the dust of the earth. Wamesalia katika mavumbi ya dunia. And I've always said, na kila mara nimesema, that probably, ya kwamba huenda, probably that is the most important message in that visitation. Kwamba huenda huo ndio ujumbe wa muhimu kabisa katika mtembeleo huo. Because he is saying, kwa sababu anasema, and the majority of them, na wengi miongoni mwao, have remained in the dust of the earth. Wamebaki katika mavumbi ya dunia. In other words, he is saying that that is the warning that comes from that visitation. Kwa maneno mengine yuasema kwamba hilo ndilo onyo linalotokana na mtembeleo huo. In other words, he is saying, kwa maneno mengine anasema, that there will be an elect, a remnant that enters. Kwamba kutakuwa na wateule masalia watakaoingia. There is so much you can harvest there. Kuna mengi mno ambayo unaweza ukayavuna pale. But what I'm saying is this. Lakini kile ninachosema ndicho hiki. I'm saying, ninasema, that when the Lord speaks with me in that manner, ya kwamba wakati Bwana hunena pamoja nami katika njia kama hiyo, it is important that I navigate you back to the Bible. Ni muhimu kwamba nikawaelekeze katika Biblia. That we may go into the word, ya kwamba tukaende katika neno, and receive the instruction to this city of Nairobi, na tukapokee maagizo ama maelekezo katika mji huu wa Nairobi, and the leading of God to the nations, na mwongozo wa Mungu kwa mataifa, on what the Lord is saying now, ya kile ambacho Bwana anasema sasa, to the nations, kwa mataifa, and to the religion of the cross, na kwa dini ya msalaba.
Hallelujah. Hallelujah. So now, kwa hivyo sasa, I found out nikagundua that Daniel the prophet, kwamba Danieli nabii, he also saw this visitation. Yeye pia aliona mtembeleo huu. And when Daniel saw this visitation, na wakati Danieli alipoona mtembeleo huu, Daniel records it in Daniel chapter 12. Danieli anainakili katika kitabu cha Danieli 12. And that is where we are going to begin today's message from. Na hapo ndipo tunaenda kuanzishia ujumbe wa siku ya leo. Daniel chapter 12, kitabu cha Danieli mlango wa 12, verse 1-3 or 2-3, whichever we read, I'll be able to navigate you there. Mstari wa kwanza hadi tatu ama wa pili hadi tatu, yote utakayosoma nitaweza kuwapeleka pale. Hallelujah. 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 Only a few people are going to heaven. Ni watu wachache and it seems only the worship is entering. Inaonekana ni kukutana. Can you sit down? Je, naweza keti chini? Hallelujah. Hallelujah. Okay, thank you. Daniel chapter 12. Danieli 12. I'm reading verses 1-3. Ninasoma mstari wake wa kwanza hadi tatu. And then I'll be able to share with you more. Alafu nitaweza kushiriki nanyi zaidi. At that time, Michael the great prince who protects your people will arise. Katika wakati huo, Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. There will be a time of distress as has not happened from the beginning of nations until then. Kutakuwepo na wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. But at that time your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Now on this message of life, it was during the days of Noah. Sasa katika ujumbe huu, kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, the lessons from the days of Noah, masomo tunayojifunza kutoka katika siku za Nuhu, verses 2 to verse 3 now become key. Mstari wa pili hadi wa tatu sasa unakuwa nyeti kabisa. Step by step. Hatua kwa hatua. And it says in verse 2. Na anasema mstari wake wa pili. Multitudes of sleep in the dust of the earth will awake. Watu wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamuka. Some to everlasting life. Baadhi yao kwa uzima wa milele. Others to shame and everlasting contempt. Wengine kwenye aibu na kudharauliwa milele. Those who are wise, wale wenye hekima, will shine like the brightness of the heavens, watang'aa kama mwanga wa mbingu. And those who lead many to righteousness, na wale ambao waongoza wengi kutenda haki, like the stars forever and ever, watang'aa kama nyota milele na milele. Follow me on this one now. Mukanifuate katika haya sasa. I've read verse 3 on purpose. Nimesoma mstari wa tatu kwa kusudi. Focus on me for a moment so I bring it to you. Mukanilenge kwa kitambo ili nikailete kwenu. The reason I have read verse 3 on purpose, sababu ambayo nimesoma mstari wa tatu kwa makusudi, because I want to raise the resplendent, the brilliance, the brightness, kwa sababu ninataka kuleta ule ung'aavu, mwangaza, that he celebrates in that visitation, ambao unasherehekewa katika mtembeleo huo, whose dream I have also shared here, ambayo ndoto yake nimeshiriki hapa pia. Mashambazi, mtatafuta watu watatu waketi kwa hizi viti mbili na kiti moja pale. Tafadhali mtafanya kazi kwa nyumba ya Bwana, baba yangu. Tafadhali kwa jina la Yesu kwa heshima kabisa. Thank you so much. So listen to me now. Basi mkanisikize sasa. I am raising the resplendent. I'm raising the brilliance. The brilliance, the brightness that is talking about here. Ninaibua, ninainua ule uangavu, ule mwangaza ambao anaileta hapa. And that is going to be my connection to the days of Noah. Na hiyo inaenda kuwa ndio kiungamanishi changu na siku za Nuhu. Focus on me for a moment. I know you want to write, but focus on me, precious. Mkanilenge kwa kitambo, najua matika kuandika, lakini mkanilenge
kwa kitambo watu wa dhamani. Why raise the brightness of these precious saints? Ni kwa nini ninaibua ule ung'aavu wa hawa wateule wa dhamani? He says, anasema, that when the time comes for that event, ya kwamba wakati utakapowadia wa tukio hilo, there will be a resurrection. Kutakuwa na ufufuo. And he says, na anasema, when you are focusing on me now, mkiwa mnanilenga sasa, that in that resurrection, ya kwamba katika huo ufufuo, some people will be resurrected for eternity with God. Baadhi ya watu watafufuliwa kwa umilele pamoja na Mungu. And other people, na watu wengine, will be resurrected to go down for judgment. Watafufuliwa kwenda chini kwa sababu ya hukumu. Focus on me still on this stuff. Mkanilenge bado katika hii. And so you look at that event of resurrection alone. Na basi unatazama hilo tukio la ufufuo lenyewe. And you need to rekindle your memories what the Bible says. Na unahitaji kuwasha ama kuzindua ufahamu wenu kuhusiana kile ambacho Biblia inasema. Regarding that resurrection. Kuhusiana na ufufuo huo. That resurrection is not one resurrection. Huo ufufuo sio ufufuo mmoja tu. There will be two resurrections. Kutakuwa na ufufuo mara mbili. The first resurrection. Ufufuo wa kwanza. Is that he has now shown me. Ule ambao sasa amenionyesha mimi. To those that will be resurrected. Kwa wale ambao watakufuliwa. To enter into the glorious kingdom of God. Kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu. But there is a distance. Lakini kunao urefu ama there is a lapse, a dispensation. Kunayo majira. Between the two resurrections. Kati ya ufufuo huo mara mbili. Daniel saw as though it is one resurrection. Danieli aliona kana kwamba ulikuwa ufufuo wa kumbe. But when the event is near. Lakini wakati tukio liko karibu. Then he shows me only the part that enters heaven. Ananionyesha tu sehemu ya wale ambao wanaingia mbinguni. But between the two resurrections there is 1000 and seven. Lakini katika kati ya hizo ufufuo mara mbili kuna miaka 1007. Between the two resurrections. Kati ya ufufuo hizo mara mbili. The other one happens on the final judgment. Hiyo nyingine inatendeka katika hukumu ya mwisho. After the millennium of peace. Baada ya ule ile miaka 1000. But look at me now. Lakini nitazame sasa. So he is describing that resurrection. Basi anaelezea ufufuo huo. Can you focus on me please for a moment? Je, mnaweza mkanilenga kwa kitambo? Because I want to say something important. Kwa sababu nataka kusema kitu ambacho ni nyeti. You can write later but focus on me. Naweza mkaandika baadaye lakini mkanilenga. Look at this now. Angalia haya sasa. Among those that are resurrected to enter eternity. Miongoni mwa wale ambao wamefufuliwa kuingia umilele. Then you see that there are two subgroups. Basi unaona kwamba kuna vikundi viwili. There are those that become those who are wise. Kuna wale ambao wanasema kwamba wana hekima. Both, okay, muna move alafu mnampatia nafasi. Muna move nyote mnampatia kiti. Tafadhali, I don't want to do this work. Is there an archbishop in the house? I don't want to do this work here. Yes. Can you focus on me? So that you unaweza mkanilenga? Because you are distracting. Archbishop, sit down on your seat. They are confusing people by making people walk all through. Yes, it's not right. Can you focus on me, precious people? Unaweza mkanilenga watu wa dhamani? Let me repeat again. Hebu nirudie tena. When you look at those that are resurrected to eternity with God. Unapowatazama wale ambao wanafufuliwa kwenda kwa umilele na Mungu. There are two subgroups. Kuna vikundi viwili. There are those that are resurrected. Kuna wale ambao wanafufuliwa to eternity kwa ajili ya umilele. And he comes and he calls them na, those who are wise. Na anawaita wale walio na hekima. And yet within that same group going to heaven. Na ile hali katika kile kikundi kile kile ambacho kinakwenda mbinguni, you meet a subgroup of those that are the teachers of righteousness. Those that lead people to righteousness. Unawapata wale ambao ndio walimu wa uhaki, wanawaongoza watu kutenda uhaki. And he distinguishes the two. Na anatofautisha vikundi hivyo viwili based on the brilliance of the glory they behold. Kuzingatia na ule ung'aavu wa utukufu walioubeba. And he says the wise like the brightness of the heavens. Nasema wenye hekima kama mwanga wa mbingu. And those who lead many to righteousness. Na wale wawangaza wengi kutenda haki. He says now brighter
and now like stars, brighter than the heavens. Anasema sasa wanang'aa kuliko mbingu kama nyota. And there is so much information there. For example, the appearance before the judgment seat of Christ. Na kuna ujumbe mwingi sana mle ndani, kwa mfano kujitokeza mbele ya kiti cha rehema cha Mungu. But I want to take the last touch of glory, the brilliance of glory he describes here. Lakini nataka kuchukua vile vikundi vya utukufu, ule ung'aavu wa utukufu anaoelezea hapa. To be able to connect to the days of Noah. Ili kuweza kuungamanisha katika siku za Nuhu. Because the Bible says, kwa sababu Biblia yasema, like it was during the days of Noah. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. And the question we are posing is this. Na basi swali ambalo tuauliza ndilo hili. What then is the lesson if he's telling us like the days of Noah socially people? What then is the lesson we should learn? Basi ujumbe ni upi? Somo ni lipi ambalo tuwapaswa kujifunza kama anasema kama vile siku za Nuhu? The brilliance, ung'aavu, the brightness, kule kung'aa. And you see right away before I do much there. Na unaona papo hapo kabla nifanye mambo mengi. He has already summoned Revelation 19 into place. Tayari ameitisha Ufunuo 19 into place. Katika mahala pale. The scripture that actually celebrates this event. Andiko ambalo haswa linasherekea tukio hili. And when you take now the brilliance is celebrating here. Na sasa unapochukua ule ung'aavu ambao unausema hapa. And you go to Revelation 19 verses 6 to verse 9. Na uende katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 19 mstari wa 6. But again now he exalts it there. Basi tena anaikweza pale. Step by step. Hatua kwa hatua. Hallelujah. Hallelujah. It is going to be a deep journey. Inaenda kuwa ni safari ya vilindi. Revelation 19:69. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wake wa 6. And he said, then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters, and like loud peals of thunder shouting, Hallelujah, for our Lord God Almighty reigns. Kisha nikasikia sauti kama sauti ya umati mkubwa wa watu, kama sauti ya maji mengi yaendayo kwa kasi, na ngurumo kubwa ya radi ikisema, Hallelujah, kwa maana Bwana Mungu wetu mwenyezi anamiliki. Let us rejoice and be glad and give him glory, for the day of the wedding of the Lamb has come and his bride has made herself ready. Tufurahi, tushangilie na kumpa utukufu, kwa maana arusi ya mwana kondoo imewadia na pia arusi wake amejiweka tayari. That is the preamble that is introducing the day, the event to you. Basi hiyo ndio utangulizi ambao inaelezea hiyo siku kwenu ninyi. But verse 8 is our connection now. Lakini mstari wa 8 ndio kiungamanishi chetu. He says finest linen. Anasema kitani safi. Professor Ngugi, your seat is somewhere here. Professor, somebody will give him a seat. Right? Somebody will give Professor Mbugi a seat. There are many children sitting wherever, they can also stand up. Kuna watoto wengi ambao wameketi na kusimama. Asante. Thank you. Give Professor Mbugi a seat. Mupatie Professor Mbugi kiti. Thank you so much. Thank you, my son, for doing that. Thank you, Inspector Mwangi. Thank you. Sit down. Okay. No, Shilajiri, sit down, please. You're confusing people. Yes, thank you very much. Everybody focus on me now. Kila mtu mnilenge sasa. He says, anasema, that verse 8 is our connection. Kwamba mstari wa 8 ndicho kiunganishi chetu. Because verse 8 says, kwa sababu mstari wa 8 inasema, fine linen, kitani safi, bright and clean. He's again talking about the last touch of glory. Nyeupe na safi, tena anazungumzia kuhusu ule ung'aavu wa utukufu. Because he says, kwa sababu anasema, bright, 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 bright. Safi na inayong'aa. Because you might say, kwa sababu wenda ukasema, why is that light not bright enough? Ni kwa nini wa mwangaza haung'ai ya kutosha? Meaning on its own it should broadcast to you its power. Kumaanisha inapoangazwa kwako iko na nguvu. Or its energy, whatever you want to call it. Ama nguvu yake, vyovyote vile unavyotaka kuiweka. So, hivyo, I was talking about, nilikuwa nazungumzia kuhusu, the brightness, the glory with which they go up. Ule ung'aavu, ule utukufu ambao kwao wanaenda nao mbinguni. And you are going to realize that that glory is the one that actually resurrects them from their grave. Na unaenda kugundua kwamba ule utukufu haswa ndio ambao
ambao unawafufua kutoka makaburini mwao. But focus on this now. Lakini mkalenge hii sasa. He say, anasema that finest linen, kwamba kitani safi, lino finissimo, finest linen was given her to wear. Kitani safi alipewa ili avalie. And then he says the finest linen stands for the righteousness of the church. Alafu anasema hiyo kitani safi inasimamia ule uhaki wa kanisa. So for me that is very powerful. Basi kwangu mimi hiyo ni nguvu kabisa. Because now it connects to me. Kwa sababu sasa inaniungamanisha mimi. What I saw, the brilliance of the garment, ile ambacho niliona ung'aabu wa vazi, the glory of broadcast, they were broadcasting the glory, ule utukufu walikuwa wakiangaza utukufu, wakitangaza utukufu. Wakati walikuwa wanaingia pale, wakati walikuwa wanaingia pale, walifanya tangazo kubwa sana pale, walifanya tangazo kubwa sana pale, wakitangaza utukufu, wakitangaza utukufu, nguvu zake, nguvu zake, uwepo wake, uwepo wake, umuhimu wake, umuhimu wake. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes I need to help you. So listen to this now. Kwa hivyo sikiza haya sasa. So now, kwa hivyo sasa, we are seeing, tunaona, that the glory, the glow, kwamba utukufu ule uangavu, is being exalted by the Lord. Unakwezwa na Bwana. And differentiated. Na kutofautishwa. The wise, wale mwenye hekima, bright like the heavens, wakiwa wang'aa kama. However, hata hivyo, the teachers of righteousness, wale walimu wa haki, they are brighter. Wao wana zaidi. Like the resplendence, like the brightness of stars, kama mwangaza wa nyota, that shoot out from the heaven, ambao uliangaza kutoka mbinguni. Now having reached with you there, tukiwa tumefika pamoja nanyi pale, then you can tell for yourself right away, basi mnaweza mkajiambia wenyewe papo hapo, as I begin to connect with the days of Noah now, kwamba ninapoanza kuungamanisha na siku za Nuhu sasa, don't miss out on certain key points, usikose zile alama ambazo. There is a certain point that is screaming there. Kuna alama ambayo inapiga nduru pale. That says, ambayo inasema, that whosoever is born again now, kwamba yeyote ambaye ameokoka sasa, and walks with Jesus, na anatembea na Yesu, whoever says I am saved, yeyote asemaye nimeokoka, he says, anasema, you must be on a garment, lazima uwe umevalia. However, hata hivyo, he says being on that garment, anasema kuwa katika hilo vazi, it is not a secret garment, sio vazi la siri, it is not concealed, sio vazi ambalo limefichwa, it is not hidden by the wisdom of works, sio vazi ambalo limefichwa na hekima sijui ya. He is saying, anasema, that this is the hour, kwamba hii ndio saa, when the garment of the church, wakati ambapo vazi la kanisa, should be broadcasting wisdom, linapaswa liwe linatangaza hekima, and broadcasting the fear of God, na kutangaza hofu ya Mungu, righteousness, uhaki. These are the things he's exalting there. Haya ndio mambo ambayo anayakweza pale. What a beautiful time, ni wakati wa kupendeza, for me to share with you, wangu mimi kushiriki pamoja nanyi, the need for the church, ya hitaji ya kanisa, to broadcast her salvation, tangaza wokovu wake. And he's saying, na anasema, that when we enter a dispensation of darkness, ya kwamba tutakapoingia katika majira ya giza. For example, kwa mfano, somebody, you're watching the light, eh? Unaangalia mambo haya alafu unafanya kazi pale. So, because I'm talking about brilliance. Focus on me now. Munilenge sasa. He's saying, anasema, that look, ya kwamba tazama, I am walking with a lamb, ninatembea na mwana kondoo. A lamb, na taa. Very good, yes. I'm walking with a lamb, ninatembea na taa. I'm walking with a lamb, ninatembea na taa. And everybody has lamp here, right? Na kila mtu ako na taa hapa, sio? But then, lakini basi, when I enter a dark room, ninapoingia katika chumba ambacho kuna giza, my lamp becomes brighter and brighter. Hiyo taa yangu inakuwa inang'aa na inang'aa na inang'aa zaidi. Do you understand some of the points that are there that I don't want you to miss as we navigate this thing? Munaelewa zile alama ambazo ziko pale ambazo sitaki nyinyi mkazikose ninapoelekeza hii? And so he's saying, hivyo basi anasema, that at this hour, ya kwamba katika saa hii, there can never be undercover Christians. Hatuwezi kuwa na Wakristo waliojifunika.
But during the 5 days of the week in town, ya kwamba katika siku tano za siku katika jiji, when he or she is working in town, wakati yeye anafanya kazi mjini, you don't see salvation. Hauoni wokovu. Only on Sunday, Jumapili tu, then you see some little light. Basi unaona mwangaza kidogo. You say no. Anasema la hasha. There is a broadcast that is supposed to be going on. Kuna tangazo ambalo linapaswa kuwa linaendelea. And he's very clear about what should be broadcast. Na anaele ako wazi kabisa kuhusiana kile ambacho kinapaswa kutangazwa. He said wisdom. Anasema hekima. Which is the fear of God. Ambayo ni hofu ya Mungu. And he said righteousness. Na anasema uhaki. Which is the treasure. Ambayo ni hazina. That heaven beholds. Ambayo mbingu inabeba. And so I wanted to knock on doors as I move on. Hivyo basi nilitaka kubisha makubonga katika hiyo tunapoendelea. Now look at this now. Angalia haya sasa. Having enjoyed that. Tukiwa tumefurahia hiyo. Because this is the hour. Sababu hii ndio saa. When there is no righteousness on the earth. Wakati ambapo hakuna haki katika dunia. This is the hour. Hili ndilo saa. When even the church does not preach righteousness. Wakati hata kanisa halihubiri uhaki. This is the hour. Hili ndilo saa. When righteousness lacks most in the lives of the believers. Wakati uhaki umekosa sana katika maisha ya muumini. So we have enjoyed that. Kwa hivyo basi tumefurahia hiyo. Because now we understand. Kwa sababu sasa tunaelewa. That this is a ministry on time. Kama hii ndio utuma ya nyakati. That has come at the right time. Ambayo imekuja kwa wakati unaofaa. We are dealing with pertinent issues, the key substantive issues. Na tunakabiliana na mambo ambayo ni muhimu ni nyeti. The games that you can lay your hand on, I hope this one I will enter. Faida ambazo unasema kwamba nikishika hii basi nitaingia. Can I move to another notch now? Je, naweza nikasonga kiwango kingine sasa? Now. Sasa. In the Bible. Katika Biblia. I'm now slowly connecting it to the days of Noah. Sasa pole lena yambatanisha na siku za Nuhu. In the Bible, katika Biblia, when you now go to the Bible, unapoenda katika Biblia, in the book of Isaiah, katika kitabu cha Isaiah, then you will find in there, tena utaipata pale, a tremendous celebration of the event I'm going to share. Ile ile mama kusherekea ya tukio hiyo ya ajabu ambayo nazungumzia hapa. The Lord has shared with me, ambayo Bwana ameshiriki pamoja nami. And you find it in the book of Isaiah 26. Na utaipata katika kitabu cha Isaiah 26 verses 19 to 21. Mstari wa 19 hadi 21. And in so doing I'm drawing you closer to the days of Noah. Na katika kufanya hivyo naileta karibu katika siku za Nuhu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, the worship team are ready or what? What they shouted, there is fire here. Kuna moto hapa. Are you also entering with them? Je, pia mmeingia pamoja nao? My daughter Lemantine said, yes, me I'm going. Bintu wangu alisema, ndio mimi ninaenda. Hallelujah. Hallelujah. So, Isaiah 26:19-21. Basi kitabu cha Isaiah 26, mstari wa 19 hadi 21. Hallelujah. Hallelujah. Oh, what a mighty day. Ni siku kuu kiasi gani. It's good to be in the house of Isaiah 26, 19:21. Mstari wa 19 hadi 21. Still describing the same event. Bado anaelezea tukio hilo hilo. That I've just shared on. Ambalo nimeshiriki kwalo. The gathering of the saints. Kukusanyika kwa wateule. The return of the Christ. Kurudi kwa Kristo. The coming of the Messiah. Kukuja kwa Masihi. But look at what he says now. Lakini tazama yale ambayo unasema sasa. As he connects us to the days of Noah. Anapotungamanisha katika siku za Nuhu. Wale ambao wako nje, praise the Lord. Tuko pamoja, sindio? And those who are watching from abroad, that means I am greeting them and saying, are we together? Hallelujah. And so this is what he says, Isaiah 21:19-21. 26:19-21. He says, anasema, but your dead will live, their bodies will rise. Lakini wafu wenu wataishi, miili yao itafufuka. You who dwell in the dust, wake up and shout for joy. Nini mnaokaa katika mavumbi, amkeni mkapige kelele kwa furaha. Your dew is like the fresh dew of the morning. Umande wenu ni kama umande wa asubuhi. The earth will give birth to her dead. Dunia itawazaa wafu wake. Hallelujah. Hallelujah. That is powerful right there. Hiyo ni nguvu papo hapo. So again in the
the same on the same path. Hivyo basi tena katika njia ile ile. In defining and describing this event that God showed me. Katika kuelezea na kuelezea zaidi kuhusu njia hii ambayo Mungu alinionyesha. This event. Hili tukio ambalo Mungu alinionyesha. On the same road. Katika barabara ile ile. Was describing and defining. Kuelekea kuelezea. On this road, katika hii barabara, you now see him celebrate that day here. Sasa unamuona akisherekea hiyo siku hapa. And he brings into the equation now the morning dew, the fresh morning dew. Na sasa anaileta katika kuzawazisha kule kwa umande wa asubuhi. And I am raising that before you. Na ninaibua hiyo mbele zenu. Because that brilliance you see the church beholding, wearing. Kwa sababu huo ung'aavu ambao unaona kanisa ikibeba ikivalia. I am going to bring to you now. Ninaenda kuwaleteni sasa. But in that dream actually, look at this now. Ya kwamba katika hiyo ndoto haswa, angalia hii. In that dream, katika hiyo ndoto, it is the glory that hit the soil. Ni utukufu ambao uligonga ardhi. It is the glory that hit the land. Ni utukufu uliogonga nchi. It is the glory. Ni utukufu that hit the tombs. Ambao uligonga makaburi. And caused them to come out. Na ukawasababisha kutoka nje. You see, Archbishop, sit down, please. You confuse a lot of people here. Can I just move? I want to. I'm really on the runway. I have been cleared for takeoff. That's why I'm trying to take off, right? Hallelujah. Have you been cleared for takeoff? Hallelujah. Hallelujah. For me, I have been cleared. That's why I'm trying to get everything ready. I'm trying to tell people to move aside and everything, the towing, everything. Just give me way now. I need to go. Hallelujah. Hallelujah. I'm setting everything, everything. The pressure's on it, right? Ninaweka kila kitu tayari. Are you ready? Je, mko tayari? It's a blessing to be here. Ni baraka kuwa hapa. So he's saying. Kwa hivyo anasema. That he is now celebrating the visitation, the glory. He calls it the fresh morning dew. Kwamba sasa anasherekea mtembeleo. Utukufu anauita umande wa asubuhi. And I was in the process of submitting to you. Na nilikuwa katika hali ya kuwasilisha kwenu. That you can never behold that brilliance of glory. Kwamba huwezi ukabeba huo ung'aavu wa utukufu. Except that he has acted on you. Ijapokuwa kwamba amefanya kazi juu yako. Because in that dream I was saying. Kwa sababu katika hiyo ndoto nalikuwa nikisema. It is his glory that hit the tomb. Ni utukufu wake uliogonga makaburi. And it is his glory that beholds life eternal. Eterna in Spanish. Eterno. Ni utukufu wake unaobeba uzima wa milele, umilele. That is able to touch those who are asleep. Ambao unaweza kuaguza wale ambao wamelala. It is that glory that will shake them like this. Say, wake up, it's already morning. Ni huo utukufu utakao watingiza namna hii na kuambia amkeni, ni asubuhi. It is the glory. Ni utukufu. That's why Isaiah in his characterization. Ndio sababu Isaiah katika hulka ama tabia yake. And in his characterization of the visitation. Katika maelezo yake ya mtembeleo. In the way he is defining this momentous day. Katika jinsi ambavyo anaiwasilisha siku hii ya tukio kuu. He is exalting the fresh morning dew. Anakweza ule umande wa asubuhi. The power of the Holy Spirit. Zile nguvu za Roho Mtakatifu. And I'm going soon to come to the cloud of visitation that we behold now in the church. Na hivi karibuni, hivi punde nitakuja kwa lile wingu la utukufu ambalo tumeliona katika kanisa hivi sasa. Because on that May 4th and May 5th 2013, after it appeared on December 31st 2012. Kwa sababu katika hiyo tarehe 5 mwezi wa Mei na tarehe 6 mwezi wa Mei kabla itendeke mwaka wa 2000. Okay, tafadhali watu niwasaidie. Kwa maana baada ya hili tokeo kutendeka ambapo nyinyi wenyewe mjipigia picha, na hata pale ukiona ndio ile mtendeo kuu sana mbao tumekumbatana nayo saizi kwa hamu na gamu sana. Kwa maana ukiona hilo tokeo vile lilitoka kwa hilo siku la tarehe 31 Disemba mwaka wa 2012. Baada hilo sasa Mei mwezi wa 5 tarehe 4 na tarehe 5 mwaka 2013, mwaka ifatayo, sasa alikuja tena, yuaja tena, akaniongelesha, akaongea nami kuhusu vile hili wingu sasa litapoweka, it will lift.
Let me just describe to the nations that are here. I'm saying that following that visitation on December 31st, the year 2012, the prophecy of which was November 31st, that same year 2012, and the coming to pass, the fullness of time, the fulfillment that takes place on December 31st of that same 2012. Now the next year, which is actually 2013, May 4th, May 5th, the Lord now speaks with me how this cloud will lift. And therein, inside there, as he lifted, I saw people in their glorious bodies. So I'm using this to bring it to your attention, to the fact that it is the glory that brings power to resurrection and power for brilliance, the glow, the broadcast. Hallelujah. And so now you see very clearly that when Isaiah sees this, he exalts the glory. And he calls it the fresh morning dew. And in that exaltation of the glory, slowly by slowly he's going to connect us now to the days of Noah. Because Isaiah sees that when that glory comes to prepare a people unto God, a willing people. Ya kwamba wakati wa utukufu unapokuja kuandaa watu, watu walio na hiari kwa Mungu. He says an obedient people, people that are willing, they are willing to obey. Anasema watu walio watiifu, watu walio na hiari ya kutii. You will see Isaiah now begin to talk about the zero tolerance to sin. Utamuona Isaiah sasa anaanza kuzungumza kuhusu kutokubaliana kamwe na dhambi. But that zero tolerance comes in as wisdom. Lakini uko kutokubaliana kamwe na dhambi inakuja kama hekima. In fact, the truth, hata hivyo ukweli, and revelation, na ufunuo. Meaning he says, kumaanisha yuasema, that the earth will give birth to her dead. Ya kwamba dunia itawatoa wafu wake. But now let us read verse 20 and connect the days of Noah. Lakini sasa tusome mstari wa 20 alafu tungamanishe na siku za Nuhu. Are you ready? Je, mko tayari? He says, anasema, go my people, enter your rooms and shut the doors behind you. Nendeni watu wangu, ingieni vyumbani mwenu na mfunge milango nyuma yenu. Hide yourselves for a little while until his wrath has passed by. Jificheni kwa kitambo kidogo mpaka ghadhabu yake ipite. My son, you focus on me, right? Behind you, I'm talking the one behind you with the glasses. Thank you. And it says, until his wrath, somebody don't change my microphone. Someone has just touched something. Don't change my microphone. Don't touch things here. You have made it even dimmer. You see that? Don't do that to me, please. Just leave me to the sharpness I had. Maybe tatupa nyenye water angel. Me, I don't even have time because I'm running to another country. Can you give me the sharpness I had? You made it dim. Mungu ameguza kitu pale. Someone has touched something in my microphones. Don't do that to me. And this is now dead. I think that's the reason. This is dead. Can you move very fast, somebody? This one is now dead here. Give me this dog. Oh, now I'm even dimming color. I'm dimming away. Someone is taking away from me. Michael Bishop needs it. Even if I never say, ma. Hallelujah. Hallelujah. Because I want to preserve my voice for the French Guiana, not for Kenya, really. Please. Hallelujah. Hallelujah. So he's saying here. Kwa hivyo anasema hapa. Again he says, go my people. Tena anasema nendeni watu wangu. Enter your rooms. Ingieni vyumbani mwenu. And shut the doors behind you. Na mukafunge milango nyuma yenu. And he says, hide yourself for a little while. Anasema jificheni kwa kitambo kidogo. Until his wrath has passed by. Mpaka ghadhabu yake ipite. And ahead here he says, see the Lord is coming. And tena hapa anasema tazama Bwana anakuja. Out of his dwelling, kutoka katika makao yake. To punish the peoples of the earth, ili kuadhibu watu wa dunia. For their sins, kwa ajili ya dhambi zao. And he gives an narrative ahead, he says, alafu anapeana maelezo kumbe. The earth will disclose the blood shed upon her, dunia itadhihirisha umwagaji damu juu yake. Meaning she will be compelled, kumaanisha kwamba atasukumwa. To now expose her sins, sasa kufunua dhambi yake. Meaning this is going to be a repentance revival. Maanisha kwamba unaenda kwa uvuvio wa toba. And she will conceal
aflame no longer. Na haitawaficha wapu wake tena. Hallelujah. Hallelujah. So follow me on this one here. Kwa mkanifuate katika hii hapa. Focus on me again here. Ukanilenge tena. That is very powerful. Hiyo ni nguvu kabisa. Because now, kwa sababu sasa, he is connecting us to the days of Noah. Anatungamanisha katika siku za Nuhu. We are about to enter the title of the message today. Tuko karibu kuingia katika mada ya ujumbe wa leo. Listen, thank you. Listen to me now. Nisikize sasa. He's saying the following. Anasema yafuatayo. He's saying. Anasema that when this day, sharpen me a little further and add me. He's saying. Anasema that when this day comes, very good. Yakwamba wakati hii siku itakapokuja. This day that I've described. Thank you. That's very good. The day that I've described here. Siku ambayo nimeielezea hapa. When this day comes. Wakati siku hii itakapokuja. In Isaiah's description. Katika maelezeo ya Isaiah. Isaiah sees the following. Isaiah anaona yafuatayo. It is as though. Ni kana kwamba. Isaiah has seen two dispensations. Isaiah anaona matukio mara mbili. He sees a revival. Anaona uvuvio. Which he announces. Ambao anautangaza. However. Hata hivyo. The way he announces it. Jinsi ambavyo anaitangaza. He says shout for joy. Anasema pigeni sauti kwa furaha. He's talking about a joyful elation of the church. Anasema kuhusu wakati wa furaha kwa kanisa. The edification of the body of Christ. Kule kukwezwa kwa mwili wa Kristo. That is the way he describes the revival. Hivyo ndivyo anapoelezea uvuvio. But look at this now. Lakini tazama hii sasa. As he does that. Anapofanya hivyo. When describing the event the Lord showed me. Katika kuelezea matukio ambayo Bwana kanionyesha. Then now he must have seen. He must have seen the dispensation of drought. Sasa lazima awe alikuwa ameona yale majira ya kiangazi. The dispensation of closed heavens. Kumaanisha yale majira ya mbingu iliyofungwa. That's why he announces them that your waiting is over now. Shout for joy, it has come. Na ndio sababu anaitangaza kwamba kungoja kwenu kumeisha. Sasa mkapaze sauti. And then he says the following. Alafu anasema yafuatayo. In that describing of the detail. Katika kuelezea ya vipengee. Can somebody focus? Please just look at me so that you may get this thing and then you write it later. So in describing it now. Katika kuielezea sasa. When he is talking about the event. Wakati anazungumza kuhusu tukio. The open heavens. Hizi mbingu iliyofunguka. The glory, fresh morning dew. Ule utukufu umande wa asubuhi. Meaning the power thereof. Kumaanisha zile nguvu zilizomo ndani yake. And the duration, because the dew is only short lived. Na yale majira kwa sababu ni madogo mno. And you know that the dew is normally for growing and maturing the crop. Na mnajua kwamba ule umande ni wa kukweza na kulikomaza the harvest. Yale mavuno. But he says this. Lakini anasema hivi. But as that dew comes in. Ya kwamba ule umande unapokuja. The heaven having opened. Mbingu zikiwa zimefunguka. The floods, the outpour. Yule yale ile barika ule mumiminiko. From heaven. Kutoka mbinguni. Then he sees the following. Basi unaona yapata. He sees an entry. Unaona kuingia. Anaona kuingia. Anaona kuingia. Tafadhali ripoti umefanya hiki kitu kumeka nyingi sana. Anaona kuingia. Anaona kuingia. Then he sees an entry. Kisha anaona kuingia. But when Isaiah sees an entry. Na wakati Isaiah anaona kuingia. He sees a special people. Anaona watu specially. An election, an elect. Watu wateule. He says, go my people. Anasema nenendeni watu wangu. Now enter your room. Sasa ingieni vyumbani mwenu. And shut the doors behind you. Na mukafunge milango nyuma yenu. That is our connection with the days of Noah. Basi hicho hiyo ndio kiungamanishi yetu na siku za Nuhu. Isaiah sees the following. Isaiah anaona yafuatayo. He sees the description of events that Jesus promised. Anaona matukio ya yale ambayo Yesu aliahidi. In John 14 we don't read later. Katika Yohana 14 tutasoma baadaye. When he said he was going there. Aliposema kwamba anakwenda huko. Prepare those rooms. Kuandaa hizo vyumba. Isaiah now says, enter my people. Go my people. Isaiah, go my elect. Isaiah sasa anaona, enendeni watu wangu, enendeni wateule wangu. Go my sons and daughters. Nendeni binti zangu na baba wana wangu. Go bride of Christ. Nendeni bi harusi wa Kristo. Go you beholders of the glory. Nendeni nyinyi mnaobeba utukufu. And enter your rooms. Na mukai
ingie vyumbani mwenu. He does not say enter any room you find. Hasemi kwamba ingia katika chumba chochote kile utakachokipata. Enter your assigned room. Anasema ingia katika vyumba vyenu mlivyowekewa. He does not say, hasemi, enter other people's rooms. Ingieni katika vyumba vya watu wengine. Hallelujah. Hallelujah. If I had power in this country, kama ningekuwa na uwezo katika nchi hii, I would have found out where you people live, all of you. Ningetafuta kujua nyie watu mnaishi wapi nyinyi wote. And I would get your name. Na nitapata jina lako. And I would have put on your door. Na nitaweka katika mlango wako. And another door. And then. So when I tell you to go, I say, go my people, enter your rooms. Na majina katika milango alafu naposema enendeni watu wangu mkaingia vyumba vyenu. Because each of you when you leave this place. Kwa sababu kila mmoja wenu mnapotoka mahali hapa. You are going to go back to a particular place. Mtaenda kurudi katika mahali fulani. If the human kind, the human nature can be that specific. Ikiwa asili ya kibinadamu inaweza kuwa ina uchaguzi ama usawia namna hiyo. How much more Jehovah? Na je ni zaidi gani Jehovah? Before I connect you, this is the connection now. Kabla niunganishe basi huku niko kuunganishwa. He's saying, in other words, anasema katika maneno mengine, that for all of you that are born again, kwa kuwa nyinyi wote ambao mmeokoka, and observe certain basic standards of God, na mnafuata viwango speciali fulani vya Mungu, that when Jesus died on the cross, kwa kwamba wakati Yesu alipokufa msalabani, and delivered you, na kukukomboa wewe, and he helped you, he saved you, na akakusaidia akakuokoa. He's saying on that day, anasema katika hiyo siku, you that received him, nyinyi ambao mlimpokea, a room is already reserved. Chumba tayari kimewekwa. That is what he said. Hivyo ndivyo anavyosema. Like I said. Kama vile nalivyosema. If you go, you might find, if you go to a hotel. Ikiwa unaweza kwenda katika hoteli. You find that there is a book. Unapata kwamba kunacho kitabu. At the reception. Katika mapokeo. If you go to university hostels. Ikiwa utakwenda katika vyumba vile vya kulala vya chuo kikuu. There is a reception. Kuna mapokezi. Office. Katika ile afisi ya mapokezi. And there is a book. Na mle kunacho kitabu. That has allocated everybody a room. Ambacho kimewekea kila mtu chumba chake. So in other words, the Lord is speaking to you in very beautiful terms. Nezo basi kwa maneno mengine Bwana anawanenea katika njia ya kupendeza. He's saying right now before that event takes place. Anasema sasa hivi kabla ya tukio hilo kutendeka. Everybody that received Jesus. Kila mtu ambaye alimpokea Yesu. There is a room reserved. Kunacho chumba ambacho kimewekwa. And you, when you go there. Utakapokwenda huko, you find, for example, unapata kwa mfano, whatever your name is, lolote lile jina lako lile, then for example Stella, kwa mfano Stella, you find there is Stella Chaka, unapata kuna Stella Chaka, and nobody can enter that room, na hakuna mtu awezaye kuingia hicho chumba, because there is no shortage, kwa sababu hakuna uhaba. But now that the event has not taken place, ya kwamba sasa kwamba tukio bado halijatendeka, what are those rooms doing? Hivyo vyumba vinafanya nini? It is written on them reserved. Vimeandikwa imehifadhiwa. And those rooms, na hivyo vyumba, are busy shouting. Vinapaza sauti. They are yelling out to you. Vinapaza sauti kwako. Whose name is written there? Ambaye jina lako limeandikwa pale. And the rooms are shouting. Na vyumba vyapaza sauti. Hey! Hey! Are you coming? Je, unakuja? Hey, look, tazama, reserved, imehifadhiwa. Hey, look, tazama, your name, jina lako. But when the rooms look at you on the earth, wakati vyumba vinakutazama ukiwa ulimwenguni, the rooms, the empty reserved rooms, see you, for each of you, they see you pursuing other things. Vile vyumba vinakutazama, vyumba vilivyotupu, ambavyo vimehifadhiwa kwa sababu yako, vinakuona ukifuatilia mambo mengine. Running to immorality. Ukikimbia kwa usherati. Lusting at women at your workplace. Ukiwatamani wanawake mahali pako pa kazi. Lusting at men. Ukiwatamani wanaume. In lies and limit. Katika uongo na apostasy. Katika uanguko kutoka kwa imani ya kweli. So they are shouting. Kwa hivyo vinapasa sauti. Hey! So and so. Fulani wa fulani. Look. Tazama. Reserved. Imehifadhiwa. Are you coming? Je, unakuja?
Now, in the same breath, sasa katika pumzi hiyo hiyo, you know that we have seen Matthew 25 also. Unajua kwamba tumeona Mathayo 25 pia. Where he describes that entry as entering into a banquet. Mahali ambapo anaelezea kuingia huko kama kuingia katika sherehe. And in the same place you are aware that I have said that the imagery, the picture of the banquet is really a prepared dining table. Na mnajua kwa sababu nimeshiriki kwamba ile taswira, ile picha ya ile sherehe ni jambo ambalo limeandaliwa. Ni meza imeandaliwa. Ni meza ambayo imeandaliwa. Meza ya karamu. Meza ya karamu. It is a prepared, reserved dining table. Ni meza ambayo imeandaliwa ya sherehe, imehifadhiwa. And if you look at that table, the glass is facing down. Na ukiangalia hiyo meza, ile glasi imeangalia chini. It's on the serviette. Iko katika serviette. And on that table, na katika hiyo meza, there is a paper that says reserved. Kunayo karatasi inayosema imehifadhiwa. Because there is somebody whose name is here. Kwa sababu kuna mtu ambaye jina lake liko pale. Look at the seat. Ukiangalia kiti, reserved with your name. Imehifadhiwa na jina lako lipo. So in the same breath also the seats are shouting at you. Look, reserved, are you coming? Na katika pumzi hiyo hiyo pia viti vinapaza sauti. Je, unakuja? And that's why I love the fact that he says, na ndio sababu ninapenda tukio kwamba anasema, go my people, nendeni watu wangu, enter your room, ingieni vyumbani mwenu, and shut the doors behind you, na mukafunge milango nyuma yenu, for a little while, kwa kitambo kidogo. How have I look at this now? Hata hivyo anasema, angalia hivi. What he's saying is this, kile ambacho anasema ni hiki, that at that reception where people are received, ya kwamba katika lile lango la mapokezi ambapo watu wanapokelewa, what is your name? Jina lako ni lipi? Jared John. Can you say it loud because I really want to shout it to the Lord? Jared John. Okay, if you don't say your name fully, it's not right. Say it fully so that I may be able to connect it with the reservations. Hallelujah! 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 Hallelujah. You say, how come your name? You know, because that day when he asked me, I didn't say the full names. No, no, please, no. That's not what we're dealing with here, right? Look at this now. Look at this now. Angalia hii sasa. He's saying, anasema, Jared Juma Oduor. Jared Juma Oduor. When he comes on that day, anapokuja katika hiyo siku, he has arrived. Amewasili. What's your name? Jina lako nani? Jared Juma Oduor. Jared Juma Oduor. Okay, let me look through the Jared Jumas. Ebu ni wapitie watu wote waitwao Jared Juma. Jared Juma Peter, but this is from Sweden. Jared Juma. Peter anatoka Sweden. Jared Juma Faith, which altar was this? Madhabahu gani haya? But Kilimani, Yaya please. Kilimani. Yaya main. Jared Juma, did he use another name? No, so please, I hope you don't get a heart attack, right? So, hallelujah! Hallelujah! Because I see Jared Juma. Kwa sababu naona Jared Juma. Obuko. Obuko. Jared Juma Orle Olin. Olin. Jared Juma Olin. Jared Juma Orlein. Jared Juma Orlein. Is everything all right? Let me check. I don't know, but there's another list. This is, oh no, I got you. Are you the one? You are the senior pastor there, right? Yes, thank you. I got you. That is room number 34. Welcome to the kingdom of God. Hallelujah! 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 And they tell him, just go right straight, they will lead you to room number 34 near the corner, please. Nenda tu moja kwa moja watakuongoza katika chumba nambari 4 upande. I know in those 2 minutes you almost had a heart attack. Najua katika hizo dakika mbili karibu upate mshtuko. Hallelujah. Hallelujah. He's saying, anasema, that there are specific rooms. Go my people, enter your rooms. Not another room, your rooms. Ya kwamba kuna vyumba speciali. Kwamba nendeneni watu wangu mukaingie vyumbani mwenu. Hiyo
chumba chochote. If we can be so organized at the earthly level, ikiwa tunaweza kuwa tumejipanga sana katika nyanja ya kidunia, that we are the least of allocations, kwamba tuko na ile nakala ya tarafa zetu, how much more in heaven. Na je ni zaidi gani binguni? But look at the connection with the days of Noah. Lakini tazama tuungamanishi na siku za Nuhu. So now, kwa hivyo sasa, it is powerful, ni nguvu, that in John chapter 14, ya kwamba katika Yohana 14, don't read it now, I'm going to read it later and open it for you. Usisome sasa, nitaisoma baadaye, nitaifunua kwa sababu hiyo. I'm just bringing it in to be able to enrich you and lead you to a point. Ninaileta tu ili kuweza kuwatia nguvu ili niwafikishe mahali fulani. In saying John 14, anasema Yohana 14, 1-4, 1-3, mstari wa kwanza hadi tatu. You hear Jesus himself saying, unasikia Yesu mwenyewe akisema. And those words are in red in the Bible, the words of Jesus himself. Na hayo maneno yako katika wino nyekundu katika Biblia, maneno ya Yesu mwenyewe. Let not your hearts be troubled. Mioyo yenu isishtuke. Trust in God. Mumtumaini Mungu. Trust also in me. Munitumaini nami pia. And he talks about going to the Father's house. Na anasema kuhusu kwenda katika nyumba ya Baba. To prepare those rooms Isaiah saw. Kuandaa vile vyumba ambavyo Isaia aliviona. And he says, if I go there to do that. Na anasema ikiwa ninakwenda huko kufanya hivyo. He says, he must come back. I will be back. Anasema nitarudi, lazima nitarudi. And to take you. Na kuwachukua ninyi. That you also may be where I am. Ya kwamba nanyi pia mpate kuwepo mahali nilipo. And then he talks about you know the way to where I am. Alafu anazungumzia kuhusu mwajua njia ya kule ambapo nakwenda. So now. Kwa hivyo sasa. You see that Isaiah in describing this event. Unaona kwamba Isaiah katika kuelezea tukio hili. As he begins to connect us. Anapoanza kutuunganisha sisi. The days of Noah. Katika siku zake Nuhu. Isaiah introduces a house. Isaiah anaitanguliza, anasema nyumba. He introduces a house. Anatanguliza nyumba. That has rooms. Ambayo iko na vyumba. Now we are beginning to walk. Sasa tunaanza kutembea into the body of the message. Katika ule mwili wa ujumbe. Isaiah now introduces a house that has rooms. Sasa Isaiah anaitanguliza nyumba iliyo na vyumba. And when he does that, na anapofanya hivyo, some versions call it mansions. Baadhi ya tafsiri zinaita makasri. He introduces a house. Anaitanguliza nyumba. And then, na basi, Isaiah, he says, anasema, and shut the doors behind you. Na mukafunge milango nyuma yenu. That is our connection now with the days of Noah. Basi hicho ndicho kiungamanishi na siku za Nuhu. And let me just read briefly, then I come back a little bit and expound on this house. Hebu nisome kidogo alafu nitarejelea na nipanue kusana kuhusiana nyuma hii. I first want to see the connection. Kwanza kabisa nataka kuona kiungamanishi that Isaiah creates, ambacho Isaiah anakiunda in his observation, katika kuona kwake, that connects us to the days of Noah, ambayo inatuungamanisha na siku za Nuhu. Then I'll come back to the house. Alafu nitarejea katika nyumba. So if you go to Genesis chapter 7 verse 16. Hivyo basi ukikwenda katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 16. Genesis 7:16. Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 16. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. The animals going in were male and female of every living thing, as God had commanded Noah. Then the Lord shut him in. Wanyama walioingia katika safina walikuwa wa kiume na wa kike, wa kila kiumbe chenye uhai kama Mungu alivyomwamuru. Noah ndipo Bwana akamfungia ndani. Everybody focus on me now. Kila mtu mnilenge sasa. So now we are seeing. Basi tunaona. That in the days of Noah. Ya kwamba katika siku za Nuhu. The animals going in were male and female of every creation. Wanyama waliokuwa wakiingia ndani walikuwa wa kike na wa kiume wa kila kiumbe. As God had commanded Noah. Kama vile Mungu alipokuwa amemwamuru Noah. And after that. Na baada ya hapo. The Lord shut him in. Bwana akamfungia ndani. And in Spanish they say. Na katika Spaniola wanasema. Señor mismo. Cerró la puerta. Meaning the Lord himself shut the door. Kumaanisha kwamba Bwana mwenyewe alifunga mlango. Listen to this now. Sikiza haya sasa. That is amazing. Hiyo yashangaza. Because Isaiah also saw. Kwa sababu Isaiah pia aliona. That after the entry. Ya kwamba baada ya kuingia. There was a shutting of the door. Kulikuwa na kufungwa kwa mlango.
Now we have connected. Sasa tumeungamanisha. And in Matthew 25 we are going to look shortly. Na katika Mathayo 25 tutaenda kuangalia baadaye. From verse 10 to 11. Mstari wa 10 hadi 11. He said, later the others also came, the foolish virgins. Akasema baadaye wale wengine wanawali wapumbavu pia wakaja. But before they came back. Lakini kabla ya kurudi. The virgins, the church that was ready. Wale wanawali kanisa, kanisa ambalo likuwa tayari. Went in with the Messiah. Waliingia ndani na Masihi. And the door shut. Na mlango ukafungwa. Step by step. Hatua kwa hatua. Now I can see we're beginning to talk. Sasa naweza kuona tumeanza kuongea. But first, before we go into that connection, lakini kwa and then delve, enter into the lessons learned. Kabla tuingie katika kiungamanishi hicho, alafu tuingie katika somo ambalo tutajifunza. Can I develop some paradigm, some reflection, some symbolism of this house? Je, ninaweza nikazindua zile ishara za nyumba hii? Because it says there are many rooms there. Kwa sababu anasema kuna vyumba vingi pale. You have a room there. Uko na chumba pale. Are we able to pull out some characteristics? Je, tunaweza kutoa baadhi ya tabia about this house? Kuhusiana na nyumba hii. That can cause us to learn a few things about the requirements upon us. Ambayo inaweza kutusababisha kujifunza mambo kidogo kuhusiana na matakwa yanayotakikana kwetu. Now that we know that you the church, we are the inhabitants of those rooms. Sasa kwamba tunajua kwamba nyie kanisa, nyinyi ndio ama sisi ndio ambao ni wakaazi wa hizo vyumba. Let us look at the Father's house. Hebu tuangalie katika nyumba ya Baba. At a small subtopic. Kama kichwa kidogo. And Jesus talked about this house quite a bit. Na Yesu alizungumzia kuhusu nyumba hii kwa bilindi. The book of John chapter 2:16-17. Kitabu cha Yohana mlango wa pili, mstari wa 6 hadi 7. This is beautiful weather. Hii ni mandhari ya kupendeza. The weather is beautiful out there. Hali ya anga yapendeza sana kule nje. It's as if this country is air conditioned by God. Ni kana kwamba nchi hii imepewa air conditioning. Because I don't see fans and AC and everything, and please close the windows and close the doors where the AC is on. I don't see that, and it's ambient, it's an ambience. Sometimes you have to see God in the detail. Wakati mwingine itabidi muone Mungu katika vipengee. There are places now that are 45 degrees. Kuna maeneo sasa ambapo wako 45 degrees. And there are other places that are even colder, freezing, because the winter and name it. Na kuna maeneo mengine kuna baridi shadidi kweli, kuna wakati wa baridi huko. So what am I saying? Kwa hivyo nasema yapi? I'm saying that the constellation, the arrangement of things. Ninasema kwamba mpangilio wa mambo is so perfect ya kupanga hili injili. Ni kamilifu kabisa ya kupanga hili injili. It's so perfect for delivering this message. Ni kamilifu kabisa kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe huu. I love it in the house of the Lord. Naipenda katika nyumba ya Bwana. But can we find out a little thing that can instruct our salvation regarding when Jesus spoke about this house of the Father, house of the Lord? Lakini je, tunaweza pata vipengee vidogo vya maelekezo wakati ambapo Yesu alizungumzia kuhusu nyumba hii ya Baba? John chapter 2:16-17. Yohana mlango wa pili mstari wa 16 hadi 17. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. To those who sold doves, he said, get this out of here. How dare you turn my Father's house into a marketplace? And then he says, his disciples remembered that it is written, zeal for your house will consume me. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, waondoeni hapa, mnadhubutuje kuifanya nyumba ya Baba yangu kuwa mahali pa biashara? Wanafunzi wake wakakumbuka kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Zeal for your house will consume me. Wivu wa nyumba yako utanila. And if you ever have time, if you are a scholar, you can add under that Psalms 69 verse 9, where it says, and the reproaches of those who insult you, they reproach me. Na kama wewe ni mtu mwenye kusoma, utaandika pale Zaburi 69. Psalm 69 verse 9 adds to it, which I didn't put here. But it says, the zeal for your house consumes me, and the abuses, the insults of those that insult you, they hurt me.
na anasema pale wivu wa nyumba yako unanila na matukano yenye kukutukana inanikula mimi. So you see that when Jesus began to talk about this house, the Father's house, ya kwamba wakati Yesu alipoanza kuzungumzia kuhusu nyumba hii, nyumba ya baba yake, where you have many rooms, mahali ambapo kuna vyumba vingi, whether he was talking in literal sense, iwe reality, iwe alikuwa anazungumzia katika uhalisia, or talking by paradigm, by symbolism, by figuration, ama anazungumza kwa mafumbo, kwa mifano, kwa ishara. There is a rich body of knowledge we can help ourselves with to fine tune our preparedness as inhabitants. Kuna ufahamu mwingi tunaweza toa pale ili kuzawasisha kujiandaa kwetu kama wakaazi. Because he's saying here, kwa sababu anasema hapa, how dare you, unawezaje ukadhubutu, bring the selling and buying, ukalete kuuza na kununua, in a place that is consecrated, katika mahali ambapo pamewekwa wakfu. Wow. The Lord just spoke to the church globally, right? Bwana alinene na kanisa ulimwengu mzima. When he's describing the features of the house and how we can adjust and conform conformity, anapozungumzia kuhusu vipengee vya nyumba na jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha na kufanana na kujilainisha timamu, na kujilainisha timamu. He's asking, anauliza, how dare you, munawezaje mukadhubutu, put here a list of prizes, kuweka hapa nakala ya bei, and call this a marketplace, na kuita mahali hapa mahali pa soko, in a place that is sanctified, katika mahali ambapo pametakaswa. Why have you brought that here, ni kwa nini mmeleta hiyo hapa? So you see that now, kwa hivyo unaona hiyo sasa. In other words, he's saying, kwa maneno mengine anasema, that the entry into the house, ya kwamba kiingilio katika nyumba, the bona fideness, the citizenship, ule uraia, the belonging, kule kuwa, the entitlement, kule kuwa na haki, the beholding of the title deeds, kule kubeba wa cheti cha shamba, for those rooms there, kwa ajili ya vile vyumba pale, is by God's act of mercy and grace, ni kwa tendo la Mungu la rehema na neema. It cannot be purchased, inaweza tu kununuliwa, haiwezi kununuliwa. Tafadhali wasikilizaji wa Swahili mnisikize vema, haiwezi kununuliwa. Kuingia pale kwenye hicho chumba binguni, anasema kwamba haiambatani na mambo ya kuuza na kununua. Hallelujah. He's saying, anasema, that entry, ya kwamba kuingia, and the entitlement, hold the title deed, to hold it, kubeba the entitlement, kubeba kile cheti, kubeba cheti, to enter that room, those rooms, kuingia katika hivyo vyumba, has nothing to do, haina chochote kuhusiana na, with human financial power, na nguvu za kibinadamu za kifedha, with human effort, na bidii ya kibinadamu. But when I look at the church globally, lakini napolitazama kanisa ulimwenguni kote, they are always selling and buying, kila mara wanauza na kununua, at marketplace, katika mahali pa soko. Room number 13 is still empty, room number 13 is still empty. How many people here? 5 people here. Room number 13, it goes the highest bidder. Who is able to pay? You say, okay, $10,000, okay, $10,000, one person, $10,000, number 2, okay, $15,000. Room number 13 is still empty. Highest bidder, please. I give $15,000. Now we are $15,000. I see the auctioning, auctioneering. Ninaona wale watu wakiuza, wakitoana bei. Wow. He say, anasema, how dare you, unawezaje ukadhubutu, bring selling and buying, kuleta kuuza na kununua, into my father's house, katika nyumba ya baba yangu. Meaning, kumaanisha, there will be no corruption there, kutakuwa na ufisadi pale. In other words, by inference, by deduction, kwa maneno mengine, kwa kurejelea, corrupt people
people will not be found in those homes. Watu waliofisadika watapatikana katika vyumba hivyo. Are we now beginning to understand how the Lord spoke realmente or figuratively about the house of the Father? Je, sasa tunaelewa jinsi ambavyo Bwana alinena kwa kiashiria kuhusiana na nyumba ya Baba? And we need to know that as a church. Na tunahitaji kujua hiyo kama kanisa. Because sometimes as a church you are so much caught up in the fending for life. Kwa sababu kama kanisa wakati mwingi mnapatikana katika ile hali ya kushughulika kwa ajili kujitafutia. Kujitafutia riziki yako. Riziki yako. You are caught up in that thing. Mnapatikana katika kitu hicho. And the outside world, the world out there, na ulimwengu kule nje, is operating on the law of supply and demand. Inafanya kazi katika ile hali ya mwasilisho na basi matakwa yake. Katika hali ya bei ya soko. Bei ya soko. Market price. Bei ya soko. But he's saying on this one here. Lakini anasema katika hii hapa. The rules are different. Sheria ni tofauti. It will not go according to market price. Haitakwenda kulingana na bei ya sokoni. In other words, he's saying. Kwa maneno mengine yu asema. Consecration. Ikuwekwa wakfu. He's saying. Anasema. Sanctified. Imekutakaswa. He's saying. Anasema. Set apart. Ikuwekwa kando. And he's saying. Alafu anasema. That there is a certain way. Kwamba kuna njia fulani. In which you need to communicate with the Father. Ambayo kwayo unahitaji kuwasiliana na Baba. That you may be able to be the holder. The beholder of the title deed. Ili kwamba ukawe ndiwe mbebaji wa cheti. And we know that way. Na tunajua hiyo njia. Because it talks about the grace and mercy. He said, by grace and mercy, now we are entitled. Kwa sababu anasema kwa neema na huruma sasa tumepewa cheti. In other words, in this house of the God head. Kwa maneno mengine katika nyumba hii ya Mungu Baba. The house of God the Father. Nyumba ya Mungu Baba. The laws of grace and mercy are in operation. Sheria za neema na huruma zinafanya kazi. And the laws are there to be obeyed, right? Na sheria ziko pale kuweza kutii. In other words, kwa maneno mengine, those that will live there, those rooms, wale ambao wataishi pale katika vile vyumba, are those that obey, they follow the laws of grace and mercy. Ni wale ambao wanafuata sheria za neema na huruma. And you and I know one of those laws of the grace. Na wewe na mimi mnajua moja wapo hiyo sheria ya neema. Where he says. Mahali ambapo anasema. Call on the name of the Lord. Mukafuate jina la Bwana. Ukiita jina la Bwana. Ukiita jina la Bwana. Call on the name of the Lord. Ukiita jina la Bwana. And be saved. Na ukaokolewe. And another law says. Na sheria nyingine inasema. For without holiness. Kwa kuwa bila utakatifu. Nobody will enter the house of God. Hakuna mtu yeyote atakayeingia katika nyumba ya Bwana. In other words. Kwa maneno mengine. Nobody will see the Father. Hakuna mtu atakayemwona Baba. Nobody will see the Lord. Hakuna mtu atakayemwona Bwana. So those, there is quite a battery, a myriad of those laws that are very shiny. They have been positioned in the Bible that you cannot miss them out. Basi kunazo yale maagizo ama hizo sheria ambazo ziko wazi zimeibuka katika Biblia kwamba huwezi ukazikosa. Wangapi ni wageni hapa leo mara ya kwanza hapa? Inua mkono pale popote ulipo. Wewe ni mara ya kwanza kuja ndani tupatie kiti my son. Wewe ni mgeni mara ya kwanza kuja ndani tupatie kiti. Kuna wangapi ni wageni? Thank you my son. Who is new here for the first time? Yes, thank you my daughter, lift up your hand. Thank you so much. So you see, thank you for the first time, right? Thank you so much. So you can now see the kind of gospel that is preached in this ministry. Sasa basi unaweza kuona aina ya injili ambayo inahubiriwa katika huduma hii. And then someone can sit on this other seat here. Alafu mtu mwingine anaweza keti katika kiti hiki pande hii. Sit down, please. So you see that. Kwa hivyo unaona hayo. Those of you who are new to this now. Wale ambao wenu ni wageni kwa hii sasa. Now you can see the kind of gospel that is being preached here. Sasa mnaweza ona aina ya injili ambayo inahubiriwa hapa. To fine tune the church. Kuweza kulitengeza, kulitia makali kanisa. Kuikaza na perfected perfection in Swahili is called what? Kamilisha for entry. Kuikamilisha kwa. Can you be sharp in your translation so I don't keep coming back to you? Thank you. So because there are millions of people tuned in their churches right now. Listen to me now, precious people. Nisikize sasa watu wa dhamani. So he's saying that here it's about preparing the church to enter. Anasema hapa ni kuhusu kuandaa kanisa kuingia. So he's saying. Kwa hivyo anasema. That one of the features about the house
of God the Father. Ya kwamba moja wapo ya vipengee kuhusiana nyumba ya Mungu Baba. And therefore about also the inhabitants that will enter there. Na hivyo basi kuhusiana na wakaaji ambao wataingia pale. One of the features about those rooms that are being celebrated here. Moja wapo ya vipengee ya hivyo vyumba ambavyo vinasherekewa hapa. Is that there is no corruption. Ni kwamba hakuna ufisadi. However, when you read further on, then he says they remembered, zeal for your house consumes me. Will consume me. Hata hivyo unaposoma zaidi wakakumbuka kwamba wivu wa nyumba yako utanila. So another rule, another requirement for the inhabitants. Basi sheria nyingine, matakwa mengine ya wakaaji. Is that you can never ever be a passive Christian. Ya kwamba uwezi ukakuwa mkristo wa hivi hivi. The way Jesus came and took sides openly, publicly for us. Took sides. He took sides. Vile tu Yesu alipokuja akafanya akafanya msimamo kwa sababu yetu moja kwa moja. Openly in the public. Wazi wazi hadharani. So that is the way he expects us. Hivyo ndivyo anavyotarajia sisi. To also be zealous and take sides openly. Pia kuwa na bidii, kuwa na wivu na kuchukua msimamo wazi wazi. So that when I look at you. Ili kwamba ninapokutazama wewe. I'll say wow. Nitasema wow. Now I understand. Sasa ninaelewa. Why it was written. Ni kwa nini uliandika zeal for your house? Kwamba wivu wa nyumba yako me. Unanila mimi. Will eat me up. Utanila mimi. But when you read further in Psalm 69 as I said. Lakini unaposoma zaidi katika Zaburi 69 naliposema. He adds now on the affliction of that population that entered the room. Anaelezea sasa kuhusiana na yale mateso ya wale watu ambao wanaingia katika vile vyumba. The persecution they suffer. Yale mateso wanayoteseka. Because now he says, kwa sababu sasa anasema, and the reproaches of those that reproach you, they hurt me. Na matukano ya wale wanaokutukana yameniangukia mimi. Wow. Wow. So he's saying, kwa hivyo anasema, that those rooms, kwamba hivyo vyumba, when the Lord spoke about the house and those rooms, wakati Bwana alipozungumzia kuhusu vyumba katika hiyo nyumba katika hivyo vyumba, if you were to be me and stand from here and see them how they have entered their room, ikiwa ungekuwa mimi usimame hapa na uone vile ambavyo waliingia katika vyumba vyao, you see that they are people who had been afflicted. Utaona kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wameteswa. They are people who were hurt and they are now healing. Kuna watu ambao walikuwa wameumizwa na sasa wanaponywa. Because of the gospel duty. Kwa sababu ya wajibu wa injili. Duty to the gospel. Ile wajibu ya injili. Which means they went out openly in the wicked world. Kumaanisha kwamba walikwenda waziwazi katika ulimwengu ulio na uovu. And rebuked sin. Na wakakemea dhambi. They did so in the way they walked. Walifanya hivyo katika jinsi walivyotembea. In the way they lived their salvation, their lives. Katika jinsi walivyoishi wokovu wao, maisha yao. They were doing that brilliant broadcast. Walikuwa wakifanya hivyo kuangaza ya ung'avu. Look holy, holy, look holy. Tazama utakatifu, look at the holiness. Ni kuhusiana na utakatifu. In this world, na huu ulimwengu, if you come to this world testifying against sin, ikiwa utakuja katika ulimwengu ukishuhudia dhidi ya dhambi, this world must hate you. Huu ulimwengu lazima ukuchukie. Must fight you. Lazima ukupige. Must persecute you. Lazima ukutese. Even at work sometimes they say, "Kwani what do you mean? Is it holier than thou?" And they use a lot of things to intimidate you. Hata kazini wanaweza sema, unamaanisha nini mtakatifu kuliko wote? Wanaweza sema mambo ili kukudhihaki. So when you look at them in those robes, they are now enjoying. Sasa they are due. They are due. Recompensa. Recompensation. Unapoangalia katika hivyo vyumba wanafurahia umande wao, umande wao. Can I move step by step? Tenaweza nikasonga hatua kwa hatua. Because whether talking figuratively. Kwa sababu nazungumza katika. Whether he was talking figuratively. Iwe alikuwa nazungumzia kwa njia ya ishara. Or talking in reality. Ama kuzungumzia kuhusu uhalisia. There is now a message about the house of the Father. Sasa kuna ujumbe kuhusiana na nyumba ya Baba. Because we have found out that the connection is this. Kwa sababu tumepata kwamba kiungamanishi ndicho hicho. Like it was during the time of Noah. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. So shall it be at the coming of the Son of Man. Hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kukuja kwa mwana wa Adamu. You see that the time of Noah. Na unaona kwamba wakati wa Nuhu. People hated righteousness. Watu walichukia uhaki. And that received righteousness were a remnant. Na wale waliopokea uhaki walikuwa masalia. In the time of Noah. Na wakati wa Nuhu. The door was shut. Mlango ulifungwa. And now we see also in Matthew 24.
25:10-11 that when the wise church entered, ya kwamba wakati kanisa lenye hekima liliingia, mlango ulifungwa. So like it was during the time of Noah. Kwa hivyo kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. So must that prophecy be fulfilled. Kwa hivyo lazima unabii huo ukatimilizwe. Can we go on to enrich ourselves about the house? Je, tunaweza enda tukajipatie mengi kuhusiana na nyumba ya Mungu? Matthew 22:5. Mathayo 22:5. Still Jesus talking about the house. Yesu bado anazungumzia kuhusu nyumba. Matthew 22:5 he says. Mathayo 22:5 anasema, but he paid no attention and went off, one to his field, another to his business. Lakini hawakuzingatia, wakaenda zao, huyu shambani mwake na mwingine kwenye biashara zake. Because he's saying, kwa sababu anasema, in this house of the Father, katika nyumba hii ya Baba, there is no selling and buying. Hakuna kuuza na kununua. And it was such an abominable act, na lilikuwa tendo la kukufuru, that he expressed open and physical rage. Ambayo alielezea wazi. He removed the cord. Akaondoa koti. The cord. Kamba, akaondoa mshipi, kamba, akaondoa kamba, and he whipped them as he was saying this. Na akawatapa viboko alikuwa anasema hivyo. How dare you sell it? Munawezaje mkadhubutu kuiuza? At market price. Katika bei ya sokoni. And then he says here, alafu anasema hapa, how dare you sell it? Munawezaje mkadhubutu kuuza? But when the announcement in Matthew 22 comes, lakini tangazo katika Mathayo 22 inapowadia, that now people may prepare and go and partake of this event, ya kwamba sasa watu wakajiandae na kwenda kushiriki tukio hili, then you see those who are disqualified. Basi unaona wale ambao walikataliwa mbali, those that did not enter, wale ambao hawakuingia. He said some went off to the field. Akasema wengine walikwenda katika mashambani. To improve productivity. Waweze kuendeleza uzalishaji. And others went off to their businesses. Na wengine wakakwenda kwenye biashara zao. And opened their shops. Na kufungua maduka zao. Light up the computers. Na kuwasha tarakilishi zao. And put the sign that's written open. Na kuandika ile ishara inayoandikwa imefunguka. Hallelujah! Hallelujah! Can we move on now? Je, tunaweza songa mbele? Step by step. Hatua kwa hatua. The same thing when Jesus talked about the house. Jambo lile lile wakati Yesu alipozungumzia kuhusu nyumba. Luke 2:49, and I'm glad you make notes here. Kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 49. Mnafanya maandishi hapa. Luke 2:49. Luka 2:49. Introducing step by step into the days of Noah. Step by step. Akitanguliza hatua kwa hatua katika siku za Nuhu. Luke 2 says. Luka mlango wa pili yuasema. 49. Mstari wa 29. Once I get it, I'll read it. Nikishaipata nitaisoma. Why were you searching for me? He asked. Didn't you know that I had to be in my father's house? Kwa nini kunitafuta? Yesu akawaambia, hamkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Again, tena, he saying, anasema, whether talking figuratively, iwe kuzungumza kwa mfano ama kwa ishara. He says, those that enter the house of God the Father. That's why the subtitle is the Father's house. Anasema wale ambao wanaingia katika nyumba ya baba, ndio sababu kuna kicho kidogo nyumba ya baba. When you look down, let's say you are lifted up above the earth and you look down, you can almost pick them out. Unapo tuseme umeinuliwa juu ya dunia, unapotazama unaweza ukawachagua. Unapoinuliwa juu na Bwana, alafu pewe fursa ama tunuku la kutazama chini hapa ulimwenguni, unaweza mara moja kuwaona hapa na pale wale ambao wataingia kwenye manyumba pale, chumba, in those rooms. In fact, this is the chambre. You see, in those rooms. Can you tell them that? Yes? Unapoinuliwa juu na Bwana na upewe tunuku ya kuwatazama, unaweza ukawachagua wale ambao wataingia katika hivyo vyumba. Because he's asking. Kwa sababu anauliza, why? He said, why were you searching, looking for me? He said, didn't you know that I had to spend time
I hate to be in my father's house. Anasema kwa nini mnanitafuta? Je, hamkujua kwamba ilinipaswa kuwa katika nyumba ya baba yangu? If you are raised and given the privilege to see, ikiwa umeinuliwa na kupewa tunu kuya kuona, you can almost tell the inhabitants that you enter. The election, the elect that Isaiah celebrates, go my people, enter your rooms. Because right now, if you look down on us, you'll find them spending some time in the house. Unaweza ukipata tunku ukainuliwa juu na uweze kuangalia, unaweza karibu kuwatambua. Manake ukiangalia katika dunia sasa hivi, utawana wale wateule wakitumia mda wao katika nyumba ya Bwana. Why are you looking for me? Ni kwa nini mnanitafuta? Didn't you know? Je, hamukujua? But I have to spend some quality time. I have to have some time in the house of my father. Kwamba itabidi niwe na muda fulani katika nyumba ya baba yangu. And you're busy looking for me. Na bado mna shughuli nyingi ya kunitafuta. In other words, if you wanted to find me, don't you know where to find me? Kwa maneno mengine, kama mlitaka kunitafuta mimi, hallelujah, mahali pa kunipata, hallelujah. How come you don't know where to find me? Ni kwa nini yawezekanaje mjui mahali pa kunipata? And it's so clear like this. Na iko wazi tu kabisa namna hii. You look into the house, you see them there. Ukitazama katika nyumba utawaona pale. I can ask a name. Naweza nikauliza jina. What is your name, my daughter? Jina lako ni mtu wangu. Pauline Wanjiru. Thank you, my daughter. So, in other words, look at this now. Kwa maneno mengine, tazama hii sasa. If I were the housekeeper, ikiwa mimi ndio mwenye nyumba, mwenye kulinda nyumba, in the Bornholm main altar, katika madhabahu makuu ya Bornholm, and I come in at the door, they are just doing a few things. Na nikuja mlangoni, wanafanya tu mambo machache. Mimi say, Pauline Wanjiru. Alafu niseme, Pauline Wanjiru. Today is Monday. Leo ni Jumatatu. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Not today. Leo. Yes, are you aware it's Monday? Je, unajua kwamba ni Jumatatu? Monday. Jumatatu. I know it is Monday. Najua ni Jumatatu. Yeah, I just thought I should come. In fact, I want to do a few things that I'm not able to do on Sunday. I need to clean up the altar a bit. And she may not have a reason. Wenda ana sababu for coming. Ya kuja. She may not even know how she navigated herself from town to here. Wenda hata ajui vile alipojiingiza akajipenyeza akakuja. And if you question and you investigate her. Na ikiwa utamuuliza na umchunguze. And that's why are you here? Na ulize kwa nini uko hapa? I don't know much, but I think I was even I'm forgetting why I'm here. But sijui sana hata so tell me, housekeeper. Kwa hivyo niambie mwenye nyumba, mwenye kuchunga nyumba. I've now remembered actually why I came. Sasa nimekumbuka aswa nilikuja kwa nini. I understand. I've now remembered actually. Aswa sasa nimekumbuka. Is there not going to be a worship, choir worship to practice? Yeah, he will always find a reason. He will always find a reason to be in the house of the Father. Ya kuwa katika nyumba ya Baba. And you can see them from afar. Na unaweza kuona kutoka mbali. And you can say, wow, look. Na unaweza sema, wow. Kwangu mimi niko. And I wanted just to wash the curtains a bit because I think the, you know, the way the weather is dry. They always have a reason to be in the house. Wako na sababu ya kuwa katika nyumba. Hallelujah! Let us dwell in the house of the Lord. Wacha tudumu katika nyumba ya Bwana. It is the imagery. It is the picture of our entry. Ni taswira, ndio picha ya kiingilio chetu. Can I move on, sit down? Can I move on with the house? What the Lord said about the house. Kile ambacho Bwana anasema kuhusiana na nyumba. Isaiah 56 verses 5 to 8. Isaiah 56 mstari wa 5 hadi 8. Isaiah 56 5 to 8. Isaiah 56 mstari wa 5 hadi 8. And just remember, this is just the introduction of the message. I've not entered the message. Nakumbuka kwamba huu ni utangulizi tu wa ujumbe, sijaingia kwa ujumbe. Isaiah 56 5 to 8. Isaiah 56 mstari wa 5 hadi 8. He says the following. Anasema yafuatayo.
To them I'll give within my temple. The other version says, to them I'll give within my house. Tafsiri nyingine inasema kwa wao nitawapa miongoni mwa nyumba yangu. Again it says here. Anasema tena hapa. To them. Again. It says, verse 5. To them I'll give within my house and its walls a memorial and a name better than sons and daughters. Hallelujah. Hao nitawapa ndani ya hekalu langu na kuta zake kumbukumbu na jina bora kuliko kuwa na watoto wa kiume. Sons and daughters, I don't know what version you're reading me. Thank you. And then it says here, I'll give them an everlasting name that will never be cut off. Nitawapa jina litukulo milele ambalo halitakataliwa mbali. And then he goes on to say, alafu anaendelea kusema, and foreigners, aliens, in other words, who bind themselves to the name of the Lord, or to the Lord, and to serve Him, to love the name of Jehovah, and to worship Him, and all who keep the rules, the Shabbat, without desecrating it, and who hold fast to my covenant, these I'll bring to my holy mountain and give them joy in my house of prayer for all the nations. Hallelujah! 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 In my house of prayer, katika nyumba yangu ya maombi, for all the nations. In other words, kwa maneno mengine, they will be title holders. Watakuwa wamebeba vyeti. They are the reason we have this result here. Hao ndio wenye sababu tuko na viti hivi vimehifadhiwa hapa. Can you follow me here? Je, mnaweza mkanifuata hapa? Yes. Ndio. There are certain oracles the Lord gave us regarding the house. Kuna mausia fulani ambao Bwana alitupatia kuhusiana na nyumba. Because now that Isaiah, kwa sababu sasa kwa Isaiah, has seen the same dream I have seen. Ameona ndoto ile ile ambayo nimeiona. And he's busy giving the narrative, the description of the visitation. Na anapeana matukio, maelezo ya mtembeleo. And he highlights. Na anaelezea. A point there. Na anaponyezea pale. At which he sees the election, the elect enter. Mahali ambapo anaona wateule wanaingia. Enter the house. Wanaingia katika nyumba. And when they enter the house. Na wanapoingia katika nyumba. He sees reserved rooms. Anaona vyumba vilivyohifadhiwa. How many are those? Au ni wangapi? Because you know this is more than we expected. Unajua hii ni zaidi ya vile tulitarajia. We did not expect that Kenyans would double. Hatukutarajia kwamba Kenya wataongeza mara mbili. That's the problem. Hiyo ni shida. That's the problem. Let's see what we can do. Wacha tuone lipi la kufanya. Okay. Yes, I'm told that a certain country, I don't want to mention the name of a country, please. I'm told that a certain country didn't come as we expected. So the new block A, I'm told there are a lot of rooms there. So let us take them there. Yes. Hallelujah! I hope the Lord will say so about your nation. Natarajia Bwana aseme hivyo kwa mataifa yenu. You nations that are tuned in from Lima, Peru. Nyinyi mataifa ambao mwasikiza kutoka Lima, Peru. All the way to the crown of the head of Canada. Kote hadi kwenye taji ya Canada. To the foot of the Southern American continent. Katika mguu wa ile sayari ya Marekani. Australia, New Zealand, Papua New Guinea. Australia, New Zealand. Entire Europe and Asia. Na Europa yote na Asia. Africa included. Na Afrika ikiwa imehusika. I hope that the Lord will say so about your multitude. When the day when the nation will assemble arrives. Wakati ambapo mataifa yatakusanyika itakapowadia. No, the new block has rooms. Ile block nyingine iko na vyumba. Thank you, welcome to the kingdom of God. Asante, karibu katika kingdom. Just go straight, they will lead you. In fact, you will turn left. Nenda tu moja kwa moja watakuongoza. It's a new block. The new block, you see it there. Kuna vyumba jipya utaliona hapo, block mpya. Special glass and crystal and sapphire. Hallelujah! And that time you find them walking. Alafu unawapata wakitembea. They are going. Wanaenda. They are being led to their rooms. Wanaongozwa katika vyumba pia. Oh my people. Nendeni watu wangu. Enter your rooms. Enter your room. Bani vyenu. And shut the doors for a little while. Tafunge milango kwa kitambo kidogo. Can you sit down so we continue with this now? Je, mnaweza keti kidogo? He's saying that at this time. Anasema kwa wakati huu. Listen to me now. Nisikizeni sasa. Can you focus?
What is he saying in totality, the summary on the house? Kile ambacho anasema ni nini muktasari wa nyumba? He is saying in other words, anasema kwa maneno mengine, that at this time, ya kwamba kwa wakati huu, the inhabitants of those rooms, wale wanaokaa katika hivyo vyumba, those who will enter those rooms in heaven, wale ambao wataingia katika hivyo vyumba mbinguni, it is being determined right now. Inaamuliwa sasa hivi. Right now here. Sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa. It will not be determined on the day when the whistle blows. Time is over now. Haitaamuliwa wakati ambapo filimbi itapulizwa, wakati umekwisha sasa. This is the hour to make sure you are within the number, among the number. Hii ndio wakati wa kuhakikisha kwamba uko miongoni mwa idadi. Oh, when the saints, when the saints, oh, when the saints, when the saints, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints, oh, when the saints, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints. Hallelujah! Hallelujah! I hope you will sing that in your country now. Because those saints are being determined here right now. There are certain features and identity markers, certain stripes that those saints behold, and today is being expositioned here. Their appearance, demeanor and conduct. Sit down, precious people. Chini watu wa dhamani. Hallelujah. Hallelujah. And so let us move on as we march into the kingdom. Na hivyo basi tuendelee tunapopiga warige kuingia kwa ufalme. He says Jeremiah chapter 7 verse 11. Anasema kitabu cha Yeremia mlango wa 7 mstari wa 6. Still talking about that house. Akizungumzia bado kuhusiana na hiyo nyumba. In order to introduce the lessons of Noah. Ili kwamba akaweze kutanguliza somo la Nuhu. Which we have not even touched. Ambayo bado hata hatujaiguza. Just building a base for the church. Nina jenga tu msingi kwa ajili ya kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Jeremiah chapter 7. Yeremia mlango wake wa 7. Verse 11. Mstari wa 11. Once I get it, I'll read it. Nikipata nitaisoma. He says, anasema, has this house which bears my name become a den of robbers to you? But I have been watching you, declares the Lord. Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi kwenu? Lakini nimekuwa nikiona yanayotendeka, asema Bwana. Meaning, kumaanisha, the house of the Father, nyumba ya Baba, is not a den, a refuge of robbers. Sio pango la wanyang'anyi. Where they hide and come out and rob. Mahali ambapo wanajificha na kujitokeza na kuiba. Or where they practice the practice of robbery. Ama mahali ambapo wanafanya ile kazi ya unyang'anyi. Na ukora. Na ukora. He says. Anasema that robbers. Ya kwamba wakora. In other words. Kwa maneno mengine. Unjust people. Watu wasio haki. Unholy people. Watu ambao si watakatifu. Unrighteous people. Watu ambao si wenye haki. Will never ever inhabit those rooms. Hawatawahi kamwe katu kuingia katika hiyo vyumba. Matthew 21:13 has received this little subjection on the house of God. The house of the Father. Matthew 21:13. Mathayo 21 mstari wa 13. As I finish this little introductory section. Ninapomalizia na utangulizi huu kidogo. Injili ni kali hapa leo. Injili ni kali hapa leo. Wewe zote utaingia, my son, right? The Lord bless you, my son. Bwana akubarikie mwanangu. Today we must all enter. Leo sisi sote lazima tuingie. Hallelujah. Hallelujah. I see my boss is coming again. Thank you so much. Raise the big one more, Dogo. Thank you so much. That's a perfect contact now. That is perfect. No, see, I want to do this.
Thank you so much, now. Look at what he says here. Matthew 21:13. As Jesus spoke about the house of the Father, the house that I saw them enter into, the house that Isaiah saw them enter into, the election of the saints. Thank you very much. A den of robbers, making it a den of robbers. Lakini mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wanajua, but in that house, there are house rules. Kuna zeria za nyumba. And those house rules, na hizo zeria za nyumba, are not obeyed up there. Hazitii kule juu. They are obeyed down here. Zinatiiwa hapa chini. Because when the day comes, kwa sababu siku itakapowadia, there will be no time for you to give me a little moment to go to rule number 13. I did not obey. I need to obey it now. Haikutakuwa na nafasi ya kusema nipe muda kidogo, manake sheria nambari 13 siku. In other words, those that will enter those rooms by Isaiah saw, the room by saw the church enter into, will vanish. But those that realize the following about the house, that the house of the Father is Pasadoracion, Paratoda Naciones. The house of prayer, the organization. Hallelujah! Hallelujah! That realization must crystallize in your life now. That there is no way you can be confused in other things. House of prayer, the organization. Now I want to bring one more chapter, and then I'll open up a few more things, and then slowly now we enter the lesson of Noah. Are you ready? Hallelujah! I always want to come to the house of the Lord on Sunday, but there is no way I can bring myself. I am a sick person, unless he sends me to you. But you can imagine how out of that full of pressure, I am always where I am confined. Lakini unaweza ukawazia jinsi ambapo nimejaa pomoni mahala popote pale ambapo niko. Nimejaa pressure sana. Nimejawa na msukumo kabisa. Na pressure. Because, kwa sababu, I am always looking out through the window. Kila mara naangalia kwa dirisha. Wow. As if they enjoy so much there now. Maybe today we finish only at 5. When he just said to me, say, oh, no, God. Today was mighty. Ever since I was born, I've never seen this. You know, they only say that. And the first thing is, I thought, I'm like a blade. And the Lord said, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. And my voice of some senior teachers, remember? Na manangu wa zamani ya soku wa angazi ya juu asokulikuna. The overseer of Nairobi. Ambaye ni mwangalizi wa Nairobi. He always says, Kila mara usema, Man of God, Nabii wa Mungu. Ah.
What I see there today, in a matter of one alone. What's a number of open? Let's make up for fear. Let's not for fear. What a number of open for every person that speaks with the opening. Or for Pina Mara and Pina Manuha Sangu. Let's make the blood. In a dispatch, I took a mark. Because I long to be in the house of the Lord of Sangu. Nothing at a man is here that is a number of fun of my people. Lakini Bwana alinilinda, alinifungua, alinipa kusema. Na tazama sababu ya kuniita kusema, angalia safari ya kupendeza. Hapo tunapoingia moja kwa moja. Let us jump in for the time. Mnaweza kutisi kufuata haya sasa. So I now want to read the last chapter under the house of the Father. Ndio basi nataka kusoma andiko la mwisho ambalo liko chini ya nyumba ya Baba. And once you remember that, na mara tutakaposhirikia hayo, then I open up a few things for you. Alafu nitafunua mambo and from that point on we go straight to the days of Noah and the lessons. Okay. Beautiful message. Hallelujah. Hallelujah. To be this Kupeana, and to know that it is beautiful, na kukua kama ni ya kupeleza, you will also be the nation. And then to enjoy it also, kufurahia pia. That's a miracle. Huo ni muujiza. Hallelujah. Hallelujah. Can I continue? I promise you to read it later. 1 Corinthians 1:3. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi tatu. This is glory. And we are changing things for next year. Na tunabadilisha mambo kwa ajili ya mwaka ujao. I'm cutting down the travels. Ninapopisha hizo safari. So that we can have more meetings in Kenya. Ili kwamba pia na mikutano zaidi hapa Kenya. Hallelujah! Hallelujah! We shall dwell in the house. You professor, our professor, you are building a 10,000 seater. Unajenga hekalu la watu wanaoweza keti 10,000. 1,000. You just set it for 10, please. Why don't you see a 10,000? It has been saved. Umesema. By the time. Na ulimi. Hallelujah! Hallelujah! Sit down, sit down. There is so much fire in the fire. Well, you can make a movie that can be many people did not go home, they slept here. Naambia watu wengi wako na nyumbani walala hapa. I want to say it. Nataka kusema. A very large number, high population from Kenya will be in heaven. It will be taken to watch it because of Kenya and Kenya and Kenya. If you continue, if you continue with this type of behavior, na tabia ya aina hii, put down there the people, lakini chini watu wa damani. 1 Corinthians, Yohana 14, 1-3 now. Mstari wa kwanza hadi tatu sasa. Are you ready? Je, mko tayari? Let me get it and read it. Mungu nipate alafu nisome. It says, anasema, the thing about the house. Tena kuhusiana na nyumba. Do not let your heart be troubled. Ukisibali mwenye jana. Do not let your heart be troubled. Musifadhaishe moyoni mwenu. Trust in God. Muaminini Mungu. Trust also in me. Muniamini mimi pia. In my Father's house. Katika nyumba ya baba yangu. Amen. Room. Kuna vyumba vingi. If it were not so. Kama sivyo. I would have told you. Ningeliwaambia. Okay, please sit, sit, sit. What is the problem? Iraq? Elijah, okay, okay, okay. Somebody can just step on it and move it out here. No, don't worry, don't laugh, please, just handle it. If there is a secret, just step on it and kill it. Step on it and touch it over the caveat. Get some caveat or whatever. Step on it anyone. Yes, finish it, thank you. And then touch it over. There is a piece of paper here. Somebody can give you a piece of paper we can use. If you can see a white paper that you didn't use, like that one. Thank you so much. Okay, yes, thank you. Thank you very much. Can you continue the message of the Lord, please? Somebody continue their facilitation for the Lord. Can you move on now? Okay, focus on me, please, people. Nilenge watu wa damani.
And then he says, do not let your heart be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my father's house are many rooms that I have. So are many rooms. If it were not so, I would have told you, I am going there. A place for you. If I go to prepare a place for you, I will come back to bless you to be with me, that you also may be where I am. You know the way where I am going. That is powerful. Can I open it up a little bit? That John 14, 1 to 4 becomes a small subtitle. You underline it, that's it. And then under it, A, from 3 issues 1 to 13. Basi hiyo Yohana 14 mlango wa mstari wa kwanza kuendelea hadi 4 inakuwa kichwa kidogo, basi naipiga mstari alafu naweka sehemu ya A, mambo yafuatayo. The three things were saying there to the church regarding the house of his father. Kuna mambo matatu yanayozungumzia pale kuhusiana na nyumba ya baba. And he is talking about some very important aspects of the house. The first thing he's saying there, that when Isaiah saw them entering the house, that house, is the house of God the Father. B, ba, it seems that house where the church will enter. And I said, my yumba mala mbapo kanisa li kengia. When Isaiah saw them enter. Wakati Isaiah lipo waona wakingia. When I saw them in that dream enter. Na lipo waona katika yondoto wakingia. B, ba, that house. Hiyo yumba. Is heaven. Ni mbinguni. In other words, the dwelling of God. Kwa maneno mengine makaaji ya Mungu. Where God dwells. Mahali ambapo Mungu hudumu. See, when Jesus spoke about the house, wakati Yesu alipozungumzia kuhusu nyumba, the rooms in the house, nyumba katika nyumba, the mountains, makasri. See, in other words, kwa maneno mengine, we are saying, alikuwa akisema, the following, yafuatayo. That Jesus Christ, ya kwamba Yesu Kristo, the Son of the Living God, mwana wa Mungu aishie, he is the only way by which all people can enter the house. Hallelujah! Ambayo watu wanaweza kuingia nyumba. Hallelujah! Because he was saying, kwa sababu alikuwa akisema, I am going there, ninakwenda huko, to prepare some room for you, kuandaa chumba kwa sababu yenu. When I do so, nitakapofanya hivyo, I must stand down on the earth, lazima nirejee katika ulimwengu, take his commandments, to take you, kuwachukua, and take you up there, kuwachukua pale juu. Only by Jesus, kupitia tu Yesu, the man entered that house, mtu anaweza kuingia katika hiyo. Hallelujah! Hallelujah! Can we look at how men can enter by Jesus? Yeah, hebu tunaweza kuangalia jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kuingia kupitia Yesu. Under that sea, chini ya hiyo sea, only by Christ Jesus in the fire, ni kupitia Yesu Kristo Masihi, that a man enter the house of the Father. Mtu anaweza kuingia katika nyumba ya Baba. Now, under that small sea, you have Roman 1. Sasa chini ya hiyo saa, basi huko na nambari moja ya Kirumi. And in broad daylight, it's not being said in a hidden corner at 3 a.m. in the night.
Hakuna mtu anaweza kusema kwamba haleluya katika ile sehemu ya kuingilia. Haleluya, bruno fire, nimechoma na moto. Because I have seen the crash enter. Kwa sababu nimeona kabisa likiingia. I have seen Kenya totally consumed by the zeal for the house. Nimeona Kenya ikiwa imechukuliwa na wivu wa Mungu. Now I can go before the Lord. Sasa naweza kwenda mbele za Bwana. And tell the Lord, na kumwambia Bwana. There is a nation. Kunao taifa. That is ambalo liko tayari sasa. Lord, Bwana, now give me French Guiana. Sasa nipatie French Guiana pia. I cannot take Kenya and put in the Lord's pocket. Naweza kuiweka take Kenya mimi na niweke katika mfuko wa Bwana. And go hunting for other nations. Na nikwenda niki nikwenda hajini wengine. Nikipata mtakia. Fire, moto. Kenda the system. Mtu kwa you are doing fire, yes. Muko na moto mingi mingi. Hallelujah. Hallelujah. I know the German were weeping and the tears were going back to the heart. Ninajua baba ya Germani wanambia na machozi yanaenda kwa moyo. But don't worry. Lakini msijali. You are not the beholders of this fire. Sasa nyinyi ndio mnaobeba moto huu. And you are going to take this fire to the Marburg. Na mtakwenda kupeleka moto huu kwa Marburg. To Frankfurt. Kwa Frankfurt. Wellenheim. Wellenheim, München, Nürnberg, the Festival of Dresden, Munaifeleka Dresden, to Hamburg, to Bonn, Berlin, we take all the cities, Munaifeleka Kamikiyote. Because this house is for all the nations. Kwa sababu nyumba hii ni ya mataifa yote. You cannot say no, it's a Kenyan house. I want to say that I'm a that would be wrong. You are a I know your zeal, your fire, you feel that you need to enter today. I know you are a Kenyan house. Hallelujah! Hallelujah! And then he says the following now. From 11:25 to 26, how Jesus is the way to that house. Johanna, the dead homes. Johanna 11:25-26. This is the Yesu ndiye njia kuingia katika hiyo nyumba. Jesus said, huh? Yesu akamwambia, I am the resurrection and the life. Mimi ndiye huo ufufuo na uzima. He who believes in me will live. Yeye aniaminie mimi ataishi. Even though he or she dies. Hata akifa. Even though he dies. Hata kama atakufa. And whoever lives, na yeyote aishie, and believes in me, na kuniamini mimi, will never die. Hata kufa kamwe. Do you believe? Je, unashabiki? It is a house of believers. Ni nyumba ya waamini. And he says, anasema, he is a resurrection. Yeye ndiye ufufuo. But he converts you. Ambaye atabadilisha tu. You are not already before. Hallelujah. The broken form. Kutoka kwa asili ya kufa. But you may enter. Ya kama mpate kuingia. Even though you have died. Ya hata wale ambao wamekufa. He is a resurrection of the life. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Kupitia kwake. All men can enter. Wanadamu wote wanaweza kuingia. Hallelujah. Hallelujah. And he says, it is a house of believers. Nyumba ya waamini. Can you bless it? Je, mnaamini haya? Okay, so it's only a few standing. Only, let me see him account to those who believe. No, don't stand up and see him account to. Wacha wewe. Ukisimama unaponiona nikihesabu. So, my daughter Rosemary keep secret because binti wangu Rosemary alisimama kwa siri. Hallelujah! Hallelujah! Today, we are entering the house of the Father. He's saying, and he said, that the way to that house, ya kwamba njia katika hiyo nyumba, the way to those rooms, njia kwa hiyo vyumba, anasema, he told her, akamwambia, I am the resurrection and the life. Mimi ndiye ufufuo na uzima. Eternal life. Uzima wa milele. Tuketi chini tuendelee. Under that Roman prayer, chini ya hiyo nambari mbili ya Kirumi, how he is the way to those rooms. Jinsi ambavyo yeye ndiye njia kwa hiyo vyumba. Because Jesus is the only Yesu ndiye njia ya pekee by which people can enter the house of the Father. Ambayo
ambayo watu wanaweza wakaingia katika nyumba ya baba. Zipo house, wipo wa nyumba, umenikula mimi. And there is also found you are beautiful. Na tupano ya wale wanaotupana Mungu. That is in my heart. Inazidi moyo wangu. Hallelujah. Hallelujah. No one comes to the Father. Hallelujah, hallelujah. I am happy, nina furaha, that I'm worshiping a God, kwamba ninamwabudu Mungu, who is the way, ambaye ndio njia, the truth and the life, ukweli na uzima. Because I can never be wrong. Kwa sababu siwezi nikakosea. And this journey, katika hii safari, I can only enter. Ninaweza kuingia. Hey. Because you find the other God, kwa sababu unapata Mungu zingine, they use a nail and a hammer, wanatumia nyundo na msumari, and they use also this, we have six here. Asante kabisa. Thank you so much. Asante. That we have six here, some in my time. Tuko na... So can you send the following? Tuko anasema ya fatayo. That the other God, kwamba Mungu wengine, everybody's a mina, kila mtu uko kwangu sasa, the other God, what to use a chisel, kwamba Mungu mingine itatuki utumie nyundo, and both cut down wood, na ukwenda ukatake mbao, and then you need also a saw, na pia unahitaji msumeno, and then you need to start polishing the wood using sandpaper, alafu uanze kusugua vizuri ile mbao kutumia sandpaper, and then you have to design its feet and leg, alafu itabidi utengeze miguu yake, and get some black leather, na upate ile leather ama ngozi fulani nyeusi, and then you have to sepite and nail it on the leg. Alafu utengeze vizuri na upige msumari mguuni. That is sweet now. Ya kwamba hivyo ni kiatu chake sasa. And then now, alafu sasa, after that you have to polish it. Baada ya hapo itabidi upanguze ukwaruze vizuri. When you speak to it, utakapoizungumzia, it's not answer. Iwezi ikakujibu. And if danger comes, na ikiwa hatari inaweza kuja, and you start to run, na uanze kukimbia, you must have it. You must seek it and run with it. Lazima uichukue kwanza ukimbie nayo. Because that God is also in danger. Kwa sababu huyo Mungu miungu pia iko katika hatari. Receive the different condition and raise it. Sit down. Continue. This is fire, full fire. Even matter than body. Hallelujah. Keep the. As we did that quietly, the answers and the answers. So I am now moving on with this thing. I see the bishop arising. We are in a mindset of what you are feeling. The Zika because if you look at the time, they must start one, it's 1:30. Because if you look at the time, it's 7 and the guitar, but he said, no. And so, la. What a sense of permanence. So you think that it's a beautiful. I must see the house of the Father. Sit down. Hallelujah. So now, I want to look at something. So you are seeing now. So this house, this house that I saw them enter, Thank you very much. Get out of your seat. Please, thank you so much. Thank you.
Now, I want to look a little bit at this phenomenon, because now I am entering where he says, like it was during the time of Noah. In the days that you can see, what the kingdom of the Messiah. So now, and remember the title, the power of God, we need a big song. The title says, Lesson from the Days of Noah. Nasasa, unakumbuka kitu ambacho ile ile wino ambayo ni mzito ni kwamba masomo tuliyojifunza kutokana na siku za Nuhu. Now you can see that we are slowly going now.